waterana tote amo mwanya getinge waterana tote amo to waterane twagate Gusii seito tokoromokia Gusii egenderere tokoromokia Gusii egenderere Twenty to kwa moyo Twenty to kwa moyo Yani bangina moko ngiriatera yani moko toya Tigata tonge taya Gusii ito Etaya nere yobore mi Etaya ya onobore mi Tangi etaya ya onobore mi Ogembe tayo kire Ogembe tayo kire Ah eh Etayo kire Ah eh Etayo kire Mange tayo kire Etaye oketi otangita ya onoboremi Ogenda masimbita yokire Masimbita yokire abangi namongo gatara kini Keria toke kera somongi no mino Sabi abantu batero bekerenga kieki kere nyongo ime Tali bamwateba Karangwa ndio mongi no monga ini doris donya toto korwegesa Ngora buna tokunya gotera ngora igaba kulimbi baita Gusii baito Gusii no muntu bwa magendero Gusii no muntu bwo mokia koko ruana etare kibanda tara na kene na tara na karamu Dr. B on these ladies and gentlemen Ingike ali tata ngirete suku Ingike ali tata Abayibo limoirere message abana abasome boko ngikyagera Obole mnabuagerete bagosoma bono iga Bacha kuitia Mache ngumbu bakale DJ Thank you Erende Lisha bikiria nendiralia Elianta inge sani ya nene elianta te kabisa Ongeire libuya ya moga iga moterali Kwa niaba yako nitaimba hiyo wimbo Hii 1000 ni kubwa Dr. B on these ladies Okay DJ Ingike alitata ngirete suku Ingike alitata ngirete suku Bagisangi bane mache ngumbu bakale Bagisangi bane mache ngumbu bakale Bago kwa nege songo thank you very much Bago kwa nege songo thank you very much Ingikyari mamera tangirete suku Ingikyari mamera tangirete suku Bagisangi bane bagutara maisaranza Bagisangi bane bagutara maisaranza Emebuko yabo $80 Emebuko yabo Aye Dishabikiria ni edie to tante bia Mashabiki kama nyinyi ndio napenda Richard Onyoni Korusa utimogirango Osabire sani yane yerende Sani yalenga about HIV and AIDS Na ndene sani ya kwa semia banta bange So DJ niweke Niko hapa kwa ajili ya mashabiki wangu Wanaonipenda Najua wananipenda wengi hapa ndani Okay solo Richard Ogoso watenge na intengora igo na iwa sabe sani Ogoso angora igo hakuna kitu ingine hakuna maneno ingine
yancho. Sabi Okengo, the legend. Rumba ya Kisii. Minto mwanyagetinge, minto nikunata. Tujiadari. Untimbu ni atari. Chindo tetia Gusii, chindo tetia Bogere. Ebo nandi na botende, boru ya na bokamba. Bosigisi na boikoyo, Kenya yonsie, Afrika yonsie. Oh DJ. Twende. Itilafu ya mitambo kidogo lakini tavumiliana. Richard uyamono sana. Nosi Tagana to sibe ngonya maruta yo webanga kanero talibo abantu no abantu abangaini abengi masalia marwa abengi rende bakare kamba ngita masalia marwa enyongo kiekekere enyongo kiekekere nyongo ime merwanda enyongo ime ogoyo abarari moi wetera kini enyongo ime tena atigete masaro yeti nyamu abekire enyongo ime tomato sosi tibekire enyongo ime timbeba kakichikwete chigundete enyongo ime omonto manya konywa yomobere bakaliko lyomobere enyongo ime nyasore batera mubakurere marunama okoni mbake tobeire amachwa tobeire amaoti wesibya ntori wesi baraka nabangina ntokonyara baraka marwaya nara toitire aseigo natigira marwa abengi natigira marwa abaonya timbwati deni yaino abaonya timbwati konda siwe nali apimire konda apimire mate togele yetingire kemo tinga kota asante smart sana mwakero chinkobi kiro smart yo chinkobi waita nande bone nse chenche tisalanta musege tate kwanza umuntu mari yaito uweza kujua hata kama ni mzee nataka wazee hata watatu ni wawe abalende nko uruora gakombe na eki aba touch ine warm up taracha busia abisatu dancing style take taga waka no nyemba tatoiga ayanga ikwa rumo waka umbu abantu banyari bari nga imore tango ndora abantu baru nyari bari very nice oyo wakrishire nyari bari nae nyari bari bacho naye abanyari bari no banchi tete ngomuka waito ibacho keumbu nando yoneka yare nchunchu nabona reko byobegete goikoma matengi muramura jubilip konsura urayunga aya twatigaira yomo baya East Africa nyinyi ndio nataka mu award huyu mtu hapa na t-shirt Orio munoma ayanga ikwarukuru ngenkoro bonjali na aya banchali baikire babere bantu bangene town tubarangene town bamaito musiki biche bakureri ngo musiki gwe bangete noro free space ya kumudura bagakoma gongo watabekeru karate ya kwanza ngao konyange mic konye miri if you touch your head abu no head if you touch your head abu no head omure mimono etisiga moske suiko oh yes sir yegasia baita banya kwasi morali akale mi baito abale sibe siba mate bacho boronge ole byomi
Aralia. Tusiba mate. Mate kia. Beke koki. Koki yo. DJ. Kuikira tutake kumanya umuntu uri serious. Tutake kumanya umuntu uri serious. Bento muki. Ontoni ndukwatindire. Getingire kama igoro. Getingire kama igoro. Getingire kama ara. Via East Africa, via wanted. Emerondo igoro. Beka igoro. Obegete birola. DJ. Tiatora akachikura tariho. Oyo kogena mote, oyo togo salto motenga mugondo. Oyo gotigara mote yekebago. Tutagete kurukia abantu chikonda tuba inoki mapema. Mugondo gosekebago. Ekebago se mugondo. Bale bago ta mugondo. Inoki mugondo, tiachikura togwa kagento kyabo sankeyo. Omoki ora moe. Bale bago ta mugondo. Ekebago. Sukaigo gwaete. Ananu mwanafunzi. Ekebago gose mugondo. Yandu saranso mwaka mbya mwana sogocha nyasanya kokokonya. Na ronga nyete sawa ne ronta ete. Korubo mariba ekebago gose mugondo. Kebago skaruguru awona ko ligitoro mokongu. Obwa mari kolende. Ekebago gose mugondo. Ekebago to genda. Mugondo gose ekebago. Mugondo toka ko mwaka gwatembe. Kana kuegereme si awu murenda ga butata. Kwaniri mheshimiwa Mbati. Umurina nyando chibira no mama ruete. Nyana bwata fe kangankwa. Pono nini bono batatu. Best of rough. Pa Africa ta itamonga t-shirt ngobe ka banta ba. Skogocha. Bono kaba serious. Chogo on the spot. Touch your head. Emerondo igore. Beka igoro. Togen dance. Unamaro bae. Ontoni ndukwatindire. Getingire kama Toi vai se uraba antes awadi yabaye. Ukari gocha mubezana. Getingire kama ara. DJ. Moche mwegere sana. Tigamba isagwati. Sagwati ne ranko baya. Abantu ababa ya sana bakorosie mbusuro. TK go se what. Baboy. Boyoye sagwati beke tisat. Omwanafunzi naye beka na goti ina leta ligo chabuka kole mabaka na keromo. Very good bakele chinkobi batamire tora bakobi ngocha usiwape kofia ni mtu namba 1 ndiye anapewa bona mwairwe t-shirt ayoko qualify go chitifisoni tu bona ntaite comment umuntu nande sagwati babekere rumba mokonya gote nane tumaita bako mwantege sunte sana itayeri meiga estari murachake bona oro chenga chikorera nchiro kusali yoro musiki piche bakuni rusigoti bona rusigoti rusekobi kero monto godfather nako bekuse bekanse ina godfather piche bakuni bona serious bono aya ngosem aya breathe in out piche pea ngoma Wana mapangala tupatie nyama choma kila mtu mikono juu. Wana mapangala tupatie kachumbari. Kama serious soma tena kama serious. Tupondiani tunakuja yoyo. Tupondiani tunaimba. Right. Tunawaletea mchezo wetu mpya. Tunawaletea nyimbo. Zerocha kile watu wabarigera kama serious. Nyimbo ni sabuni ya roho. Yani serikali ya gavana wetu inahakikisha kuwa unapata wewe ya kupanda mimea. Mbolea ambayo ni subsidy wako hapa kina Sidco Kenya, they are here. Sidco will give you certified seeds. Utapewa mbegu zinazofaa. Tuko na wengi hapa kina OCP wako hapa kina Sidco Kenya, they are here. Sidco will give you certified seeds.
utapewa mbegu zinazofaa. Tuko na wengi hapa kina OCP, wako hapa kina Sipcon Kenya, they are here. Sipcon will give you certified seed. Utapewa mbegu zinazofaa. Tuko na wengi hapa kina OCP, wako hapa kina Sipcon Kenya, they are here. Sipcon will give you certified seed. Utapewa mbegu zinazofaa. Tuko na wengi hapa kina OCP, wako hapa kina Sipcon Kenya, they are here. Sipcon will give you certified seed. Utapewa mbegu zinazofaa. Tuko na wengi hapa kina OCP, wako hapa kina Sipcon Kenya, they are here. Gusii TV ubunsu bumugusi nigo bono yakini kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bogusi Niji County chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TV Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Gusii TV nigo turine kirenga ikigo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi ndi Mike Diamano. Am I getting the microphone check? Hello? Yes. Abali mibami into elineli tuko lyomogoko elineli tuko lya mahorokereryo na enderero tuacha iga kumanya obochenu bweliroba egento tokoroka nga soil health obochenu bweliroba igolende abalemi mwachira iga Enoke wanted na mwacha iga rero kubwatekana no morobelyo yogore tuna KCDMs igoli tkolireli na nalyo kokoroba chenu bweliroba intune kampuni ya Bayer East Africa na tubabwatsetie na ende igo gale mashina na otore abantu baitongo batebitore osabalimi baito bagenda litangani barapima liroba lyabo bamanya ngakirirwa litangana Diamano sana igo bono lende rero iga twachirane chisawadi una twakora ne na ende libagalinde nturaganika banogo chaiga na ende oleta abantu bande na ende tubaye chisawadi igo lende be ya East Africa ntobwate chisawadi atokwena nabalemi na ende boy gogenda ali seke banda gita ali akona moino ekiroko goralia nkoigure t-shirt wegune kofia na ende weguna kende igolende kiroko goralia genda alia na ende angoya ebinto nebiketo goralia angoya mbya asante keya magori bono yebinto tero no gokonya na talibo bona bangi nantagete batatu sawa abangi nantagete abono no kwegwegent baito oyano bwekerero number 1 imbuya mapema is best baito karati gake koirorisa what chance ayo ligi yaone ngao utapewa mbegu zinazofaa. Tuko na wengi hapa kina OCP, wako hapa kina Sipcon Kenya, they are here. Sipcon will give you certified seed. Utapewa mbegu zinazofaa. Tuko na wengi hapa kina OCP, wako hapa kina Sipcon Kenya, they are here. Sipcon will give you certified seed. Utapewa mbegu zinazofaa. Tuko na wengi hapa kina OCP, wako hapa kina Sipcon Kenya, they are here. Sipcon will give you certified seed. Utapewa mbegu zinazofaa. Tuko na wengi hapa kina OCP, wako hapa kina Sipcon. No tako kwanya sawa to kubekera. Oyo karibu sana. Nando ningo nando tigarite inchu. Karibu mama inchu babo mongena bweka inchu. Gusii TV ubwansu bwumugusi ogotenga gwacha abana onye tocho tigotenga nkurangiri tore sauti nga na bokora kana no tore gete no ne style ya gatenge ka okare ai baba isaransi toeresa ngo baba na kiokoroku Koruku spora mora. Sipora? Mora. Koruara alikuwa na mono.
Enderet ya ribu machoge burabu. Yes. Na no murwe tamo. Machoge babere baikire ga kurwanira. Aye. Uyo na rota katana kanda bono ngwandiria tina iro ibaka kanda bono na gaseri. Oikira bono. Na kiokoro kumama. Nje ngoro kurali gesare. Kurwarari. Korwa Gionse Nyamaje. Gionse Nyamaje. Tore abana besukuru togosomigwa. Gosime katora matoke. Gosime katore tobwate chingoko. Twakoigure. Igono mete votingia. Ya kokoruka gwacha ko na kubiri ngo mwako minto na kiekare muina. Ndota no chuo batiketa tamuno. Oyo no mwege tutei oyo no ringa kamati ya chini. Ngo tukuninga kiokoro kubaba China. Amarieta ne Farini Orenge. Farini Orenge. Toka Nyamesocho. Kuru Nyamesocho. Nyaribari. Nkioko korobore mibwao. Buri mwana mbiye chingo Kongo tuga. Chingo Kongo tuga. Gakimuchimo kwana baba mwengereri chingo Kongo tuga. Tinda tsebaruye tsarian bana kwan. Na nje koru ku Monica Ombese. Monica Ombese. Kurubogeka ward. Kitutu chachi South. Mburango tenga gwacha. Hapana. Si ukuja ku dance. Ukuja ku dance. Nikuja kusoma. Inki wako kusoma. Bono yentongo inki wache raga. Karati. Obaso migoro ya chi. Anogo tenga bono. Amasomo ne bibanda. Abasomo ne bibanda na ande onya go taitero likono lya nogenda kulitwara. Karato telio omo Adventist story. Hapana. Kanisa kiogochi. Catholic. Yes. Totera libono go tera kogotenga buna mama chumuia. Yani okoteka konde gwasiko kole taki. Tumsifu Yesu Kristu. Joni tu. Gocha. Ayo to okobekero kwao. DJ. Yesu munyagitari ito Yesu. Yes. Otenga ne bami to sene kanisa imacha. Talibo. Ara tenga kego sema no baito. DJ mokuneni no kwa nyansara. Atuwezi kula omongi na nyasaye ne ro tongete chi dance chionsi. Agatonga bakabana musiki. Baito free space. Chogon te spot. Yabangina. Chogon te spot. Kuno mubwati sora ramuna ko musiki. Haya. Wa echumuya ya ototaye binekuruku. Saint Boniface. Nkiokoni. No chisa wadi chi ajirari ya tati gotenga busa. Reki chisa wadi chi lime. Korueno kem. Monto kwetuga gochikabono iga. Bono kaba serious. Touch your head. Touch your stomach. Koi more. Serious na stay yoga. Mano gakiadi yana kama magongo. Kaba serious. Haya DJ twende kasi. DJ twende. Makubamba roba. Dr. B on these ladies and gentlemen. Maburende twamanyire gosoma. Maburende twamanyire gosoma. Maburende twamanyire gesongoma. Maburende twamanyire gesongo. Yes. Maburende na kyomuta. Baito ekira abano ori akani. Zagira. Zinia. Wanje tu muziki. Kokota bwangu. Nisabe kiri ala ro uyo kare. Wekari mutaka. Raya tenga uyo na buta ile. Ayo tora ko ekiamo buku. DJ. Ko kira abota twaka chikuro cyo monto ko ande kerero. Toko ira monto ri bwasi kerero. Go sabo nabangina. Bono lige kabono kaba serious. Digeredige ntomo ko egugari. Eno kemwe ko ba obuoyo. Line mo wotiko wekari roba. The first 3 obatanga ni 1 2 3 na bungo chora muna muriga. Bono rusti sweater. Kaba serious.
Kabasi etari bintu byabo sa obono bwo bwa gasori obo. Cheki ga buno likire homa. Aye kaba serious. Tari bintu bire ga. Tari bintu bire ga. Yes. Igo, bas. Igo. Haya breathe in. Naboko breathe in ga. Naboko breathe. Omwana wa te breathe wa na breathe ga. Totage tibu oyo. Breathe in. Out. Kaba serious. Tiche tole kazi. Abuya bono chindugu chane kamwaisanire Watema wakole nyangi naliokolema Abuya bono chindugu chane kamwaisanire Watema wakole nyangi naliokolema Kaba serious. Engaki wakolire nyangi ndugu yane na wakolema Nabono kwanyo liyo murugi penga Engaki wakolire nyangi ndugu yane na wakolema Nabono kwanyo liyo murugi penga Wakisangi bane mwenzi chetingo tere nindemba kole Nendo tolengere na mogeni Wakisangi bane mwenzi chetingo tere nindemba kole Nendo na mogeni Unyari Dominiki ya monamo baka KPC Naboigona basubati baka bulongi Unyari Dominiki ya monamo baka KPC Naboigona basubati baka bulongi Haya kuelo. Free space. Dai corra. Scamela gocha. Guati gocha. Waka Franso mbongi okari no mbongi no ya Paulina wa mbongi abai peleni ya kudi ribali DJ abantu baiguro buoyo abantu baiguro ki eno ke bono kwa korega sengiaga this is nice ebuoyo muri ramuna bongani yani bono tete kora bono ka bono serious gotara kimutagete okubu yakore Bichi kogendrari Fris kama ga matemole TV ora to sali obokorera NBC TV ole live Bora nano musiko kan Nairobi kanyo chakere karo si oboko na bakoroche ulima mamono gaki Tenga bana muna korera Bichi bakuni Abya mira Ngo jande kitekera Baito, tiago tango, o montrar baga, tiago mutanga skogocha laini, tuna ora rakana. Kalabango. Tuende osongi igocha. Kwero mura uminto, kwero. Magatarina kwero. Abuna bona baga twa gachi twa koranga. DJ kotara change. DJ kotara change. Tugatora agachikura. Tari babaito. Abango to tumye letari ngaga sio mongina akame mapema. Twagotanga. Gukama. Gose bweri. Kama gosarari. Tugatua korogora mapema mbuya. Bweri nero kogenda. Umuntu kama gose nero korosema mabere. Bweri gose kama. Baba mbuya mona soke ngome mapema. Mbuya mona. Bweri gose ko kama. Mbuya mona sogo changu atema baba. Nande egentora andigerikio karai baba. Enambe iyo muntu gosone tega tange kismati yori. Na inchenso reke muntega tange kitari bya bami tumoroche. Muntu kwere otoka no muremi. Chendo ngayoro to kubeka bweri gose ko kama. Sese ni baba. Kwa to ire sabuni nanda na magoro yo kwengata tole baba. Kwanya kotokonya. Gokama. Skamayaga turagenda nkwa guoro eno ke muno arari na roko ba uoyo director. Gokama. Bweri gose gokama. Bweri baba tuka bweri. Soki chome mapema. Chitange. Mongera bwe kanisa ko rumate. Bweri gose gokama. Gokama. Bweri.
mbale doubt bera doubt sinchiro ko kama ko sebweli biya mona sogocha nandi mugasino muru tusie jacket ona jengo onseri mori bweli go seko kama toka ntari yoko sari kuno ge chinguru chyo chigo kwa bweli go chinyomba biya mona sogocha aya noko ko kyaba kaniyoni tukuza kuwakira kura aya paka kirase bweli go seko kama toka rugoreka rero bweli go seko kama toka bweli go seko kama bweli baba toka bweli go seko kama gendaria bweli go seko kama baba na ira na gocha kwa rangeli kuna aba church asibaturangiri Kiche go chelcheri ya free space abona murocho muntu urigere yo kobaisa kwate oyo begeta chibuti ye lime nko aresmo na eno kemunki mogo chikokora haya utali kobeke chage usenere kwa abona movement na rere buya taliba kaba serious be kanse chaget be kanse aleske bwate getanyanko be kanse aya no tanya kurusiana ko kyaba kaniyore be kanse mure tayari kabisa ko iro bwoyo lai mwe mutiko beka mugondo kaba bono serious mbatatu tutagete like mna chingani batatu boka badadu mbarenga moroche mure 1 2 3 4 5 6 7 8 9 abantu sita korubara abusa kaba serious piche twende kazi Vaito auno ukuyeli yange kana rigeri sinema ebintu bigwaza bori bigwaza sana kari kama ate chikama tichire nyumba nasumbuire bakakura chikama tichire nyumba nasumbuire bakakura chikama tichire nyumba chikama tichire nyumba nasumbuire bakakura chikama tichire nyumba keria tonga ikira wangina nasumbuire bakakura DJ Vaito ochikolenga ibuno kale kamati uchande to muntu ogotera kwa kagosoa tosoka bwango bweri go seko kama bweri baba toka bweri we atemire gwekora atigare tigara bono no igwete mbagu wanchite nari kumanya gusenga kibago teba bweri go seko kama bweri baba toka ari mbuya mona sogo chabuguri chageti asante mbuya mona peka kuna babo iru mwana bweri go seko kama bweri baba toka bweri gari bugeka mapema mbuya ngakiga go kama waitirege habu bono gwachire ligi tu ebuno erelia noma bweri go seko kama baba bweri go seko kama toka bweri mbuya mona korera mbuya mona baba go kama estali okonyoyeri yange no genda bweri go kama go sabweri bono mwatigere bono abo tokorusi babere boka bono ebona gepindi kya mwiso toriko babos no bwao kose bigwase bikogoru kose no omanya no te mbatatu bono to batanere akende nkeyo ama chika oko ira bweri mwa go sege teacher ane tansi chinguru chao chiko mwa teacher twende kasi skagochi mate bari mama ateko kuona mama ateko tenga nana bago chiko chenchanga akimuswatira gatenga tauni nchetingo tenga igo abakungu twende engombe nigi ikurinde yamana koba engombe nengima abange nae bake ekeria toga ikere nero manyete bune engombe nengima yaji azina Richard mutukamose ogetutu nyekolario DJ goetera chingurumbu ate tigabaye gwoboyo bata na nataribo mbari buya baito oyo monaro tate ko bo mafuru oro ritoko oyo ayabano bwao direct enokem mchugo chonya ko bakonya
baretero bwo ngorio monto bwo ko bwo muskeno ke mwareto bwo yetweke mugambe na bwate kwa sama swali au kobori ura gwe gente kyo chikobeko cho cha gokomera tigara kobori kwa sama swali abiri babori nchenche no kubari ikondo yole baba ndiya mona waitire sana mbiya mora bali mibaminto nje Dr. Mondangoro kwa Enoch director ya Enoch Magrovet litangani bairane limbi ya mona sogocha mwakorire gente kiato somani Enoch mwe chageto mwaka chiribu ibere na ibere 2002 tugachaka ngora tuachire na ino ase miaka 20 na bono funa tokonya koligera ligonya konyora tole ngai obokongubule na kigako gara twaliganiri na chipati na chinde stakeholders bonse ko USAID na bande wetera se project twobwata ya mangana ya livestock tokanyore chance yoko like proposal na koye gwegente keiga ekine kigako gara no kamwe go participate mo boli nga kichi agrobet chinde chitalia nja bwato umupango twanyorire nge mogo simeke bimeri akaromu asimekire bige kere karo mwake kameri kwanga korosie ndagererio ko gese kunya kogenda guchinze rioka obege to buoyo lakini kunya kogenda arali guchinze muntu kaliko gese wachagete ne chibunigete kwanyora gwakire paka soko gese nusu ebunia ya betere ito bolingie kekenderete wetera se USAID KCDMS na abantu bakorukari TI FIPS Africa bali bakale gopimalia nechi company chikorosia moyo tokanyoranga tigatoche kianga maraba no nyane karatu apima aga achigwikisa tochia itire dira belitora elia sogete 5.8 year acidic igongie mineti buna kwabe ko buoyo amadini aliyo kagerete ngo endale konye kameli tarigo soka tire go chiasa kamekelia egere kameli kelikenya ko kwe igubuya igobo takabugabira aserira ba amarweira asoiro yanda goita ebimeri byaito na kitoleterete chi company chikoeresa igoro ya mariogo togokora korosie bituma ngie karosia nere korosie ndagera yetugo twalia na nde yende tworosie ndagera yetugo na kio muchiro chiretalia bona karatu apima tokanyoranga ntugane iri torete chi machine kere sub county neche twale machine eyemo a technician twabekire 10 korweno kem ne sub county eto sub county agricultural officers baminyoke batokonye gokoraki kobareche estalia se binyoro biribire lakini bali mwacha already mwareche estalia neta kairocho manye ogenda ropi merurira bali abo bono e sub county office egaronyore e machine eri twabekiro epimo mugondo ntobwate njera tokolika W mugondo kwao barusi chisambo chiapimu kaliro noera koru Nairobi ekara twalenge gosomia technicians kaliro njatumika igonga twabwatanire and we want to work together with a team eno kamwere abantu bali bagotonerie bintu na barabutome kishwange bintu byabongo karakire bireki paka abantu ba media no basoete ime morigereria ali ntobwata abantu bakoru kwa agricultural finance corporation they are also here nga onya kwa kwamire na bagu kwa mole so ngoru tole lime Gusii ga abantu mbamanye tiga ntoke ku lime yeiga etobwate ke ntoke ku ngaro yoli tibuna mwacha lero iga inuna basani benokem igo mwa qualify anybody ogo chikogoro bwoyo wokogoro bwoyo wa 50 kilos igo le entitled koewa lime irenga ibere igo konyora chiponga point okwanyora chiponga point echo kwa chiridim kwa ewa lime elia chibagi ibere igo chikiro 100 ekarogo chikobeka igo kobeke kebangi kerigia to chiko umro bonge ngabana entakete ngumuregera byame mono kere ndagerolie nyinge ngigekaba okobutiara tego koralinse na kie kitutagete koranga mumanye na ndena kitobeke technician kire sub county bagocha kobasomi ndoje tokola chi field day twabekire chi demo plot emeronge tata se county yaitu so chimanya karoto cha kubarangelinga ngocha torange na vuo kokosomi otoko ndoje tutangase radio Kisii FM na rere ritobegete ne TV ere ndizi so bali mutagete komanya abatala mumbacha bagenda chi TV echo baberesere aba bakolire nkole mutwa
Mwanja to bari wadi. Lakini utara bari wadi wato somiri buya mwakere chinkobi. Omonto na bante sa wadi etabati okora kentekyo. Senge chotore to mwaka na tebri dichege ntoko bekanta liko no bonelian. Motera riga ntakero montabe kwa kwa kucha seno ke mwazo kolike propose. Okuno kwanya sai. Ticha ni weke yo ngoma. Okuba kwani gatu. Okata ngari no kwanda okutoka tanga mono ni gatu. Na ilu korego. Unataka mu Adventista hata na tanga no mugambi. Ora kane TV ya bosa. Haya. Bwana gari bwana mugambi. Mengi mazuri tumeyaona. Oya gotore tena bogo tena na toginya sai. Ni kweli wewe muweza. Oya gotore tenga na eno kem. Ulitamka vitu vikawa. Neno tulatosha. Ukisema umetenda. Skomocha maga. Gocha abaka sendega. Uliwabusha. Gocha maga ntoka kana TV ya skomocha. Ele ni ene romo to mwa aria. Ngeli maga almost keno kem. Na bako bwati. Skomocha. Ikiwa umependa. Kama serious ngeli. Uamualo Kebra toko ganga. Ulipinga. Hakika we ni Mungu. Wavyote. Wapi kaini yake ya Mwadventista pole. Na vilivyomo. Makume atenda. Haya. Tumeona Baba. Mkono wako Bwana kweli. Matendo yako. Tenga mudo moto kwa ndege. Na umetutoa mbali kweli. Ama ndio kaini yake ngara watara kwanza sai. Tena chini. Asante DJ, asante. Bali motare kwa Gusawadi nukaragende. Bali bade mwatengire baba. Ono biamona. Ono ayo kubagwat. Daktari ngokwani gora nabali megwa konyire. Ono uri kwate mbege iri ya protein. Toro chimuna nyura mabera tambeiri. Biamona. Naro. Chimbeko chichombe njiro chako ka protein na America na Sunday. Oliningo mwata vole number 1. Number 1 noyo. Naro koragwa. Ngolio monto gwako bako bweno kem. Achega minyoka mumuro minyoka. Nayo kuligeri maga gose nayo tubwate minyoka nayo bwega tumaite. Kai. Monto yano kem no muya sana. Koko ndo ko mwartari ko banga ngao ka eri yoko lyoka ngasenge nchiyokoni. Ko testa eri kwara sigoro yengo keyo. Tigaga ndaretu. Tigaretu aka erabu ya itepimu. Talinga nchobesa koligi. Na yengo kwando ba imbusuro. Yaga sambo ayabano ko kwanda abantu ba okwagwati ayakiro kwaro kiringa no bwati sidike bange ne bintu bichieto tali obosambo bo 24 haya mwera ligo chiari bono mongino mutsangani kwanyoresa gwati kewa kya lime ngwata ngo chikotumia lime igego tumekaiga lime muntu bwate graph ya kego pimarira kere ko number 1 mpaka 14 ndo bwate Ekero ogosimeka mugondo igo kwenda kwatanga lime kwabeka neke meko ya soda kwabeka kando alafu kwabeka no boy watichera kwamana kubeka ebande nsemu Biamono mwaka no to sali ayo waitire o maito o monta ayo wa 30 chance echio bongo necha mwakara 5 kata si ofeno ke bono baba kwa irwela imwengima mwako mino no arembura no ankakare nkya ko rukete sai Eduka ko nyakoni ebintu mukaria bangani baba biamono haya biamono kate si ofeno kem kwa korega singi mwakara 5 bya soko era sabuja ko koberu urae eno kemwe uko bugori bakaso tagete toka nyumba bono baba kigwe to kararenga namba ibala ningo noyo gose noyo oyo kenda nando mwana mi baba musibaje ko rakabe getaga siriti kayo are metaga kola oyo na baba naye kwairwa ganta kubono rhyme karato era sangu kikwegwe go chotokonyo tubwate tiaro aino mwana mungaini baba tori bokito ora era sabu yata gitari tabwate ngakiara abwate tengo ne teba digo konya sikisa kwaigu no rio ndairesa bona eresa bono eresa nande no re TV ma omugambi utari gutiga abana CPC mbaro bari be Taranta abari
oyo ne youth in farming go say youth in agriculture toka mukonya ekiagara kancho tiga omaite youth kange kale town ali kunya okorera mang'ana mang'ao taliwo esenga ntacho amang'ano oboremi ntakete kwa encourage youths baera ligwegete kioboremi taliwo etoka mwebunia ya mengima wakera chinkobi baba elinde na norojo sidi konja kwa akambusuro getega akoko bekaiga yani byogo samba to kubukani byogo samba ne birota getego chikoe ko ile skuru etenda ebine byogo samba ngege teacher wakera chinkobi yagenda buya buya mono baba bakubodi no le people mate ko ikota me go pime si se mocho orita yo gosomore mi ata ko nyoro more mi go taboki baba pora bano ina bakaguerete nere bakaguerete no chubra kagutacha smart very good haya bono tate ko bachiguni shiro matenchiro bono bali bagwatanana babeka bagende dro to yo moto meke ngime yende batanana haya tutakete bono andi to ande drende omo director ya tebirenga atakete oyo ma gwengima eyende atana no babere batanane mama kwero ga kimungino miti Piche bakuneli tuwebire bakuneli yake ndanya ikuro amakoko abanyakoni umuya yaso ni chinda na Elizabeth Chidaru ubere nturu bichindaru wabo kona kokonya abantu kusambira tibigibigi umugambe cyare timika nyanumba kunyakoni tere piche kisukibere ko cyari ngoko agwo bogima noyo mbuyogo itababa Estari kware kenya sae wana wanoli wendwe TV inga Noma sana. Tukimaliza hii dance tunaenda directors wa agriculture. Nyinyi ndio mnaanza kutansi. Hata nyinyi ndio tuwachue Mr. Soira ayuleti. So kanyako baanda. Nere mwacholire to bogima. Mwanjera nirebo. Gangara bakunira gwita utimusikio taiyo. Kara bakunira Vaito. Mwari mnagoja. Aye. Abwate liti momo tutalibo. Anaisa ine. Baba nayo ubono. Tarira. Ana bako romo ntore serious yo baraba bwaya eti gote banga nobole mi ngosoka bunandi. Karona achiko yetanga na kwaye na bona romo gondo ko le mire buya lakini tamanye tinga na bagirike chabante beti no bwaye. Aba ngakigwe tenkole gwa kuranga na teregita. Ego akabuye. Asante kwa gwerere bono. Karato eresa ngo chikuumura chibando ngakikwereswa. Ekeninki kwanza. Yelai. Toko beke pime keke mekerukilie gesinini. Arafu lende ya mnyakora diusoi acidic from the soil. Acidic from? The soil. Baka songo nakale kuna bokale go etime. Akinema kusiga akimotokora na monyora Nairobi. Agaki nataka utaka nkonyo ngoro kiko cha afya center. Ochakanga afya center. Tiraiga alafu turn left. Omanyago tira suturate. Abuno ko manyana no Gusii. Omanyatenga inifagiti Nairobi ya chinge ninkoni. Inifagiti te komis. Mwatema baba omukubagana bono iga. Taribo enusu. Abalende yali komanga nekege nikiana kyalenge. Kange nagweti. Lakini bono chikure chiangera abali bande. Mbuyare gocha taribo. Baba bagana igo. Asaba babere ningole motwe. Oyo. Kono ya bande batabo. Oyo. Tokoreke na Kenya sai taribo. Oyo matembu yare. Ayo kana sana nchobwa to kwa wadi umuntu. Aya baba no eno kemnetu ken teriko gotiga busa igo koegwa. Oyo na ro koegwa bwoyo mugima oya egwa eriogo oyo. Abagwatana na. Sawa mwatana ne. Oyo wa number 1. To amwire rioga guciarira asemeri lakini guciara samato lakini ligo konye meri. Sawa tegera buna atebire. Orio tangana. Mwateba ningotangana noyo. Ote mbako babonsi. Noyo. Bas ayo kwegwa eriogo ciarira liaru yara. Ekoro nga yara fita crop boost. Ogo ciarira maturakiri akonyeme emeri. Liakonyaki? Emeri. Buya mono eribona liokwegu arafu boyo muchigwatanana. Utagochwa wadi tato montoro bagete t-shirt ya yara ncho wadi ebintu bya otimwa ebituma bya bigo chikoi sinywe ginko eresa. Parese nkiriyo bakonya parese byo nabali bande bayigwirani. Eyekoro kunge multivitamin yekemeli. Moigwetana nateba. Ekero wakerio geri
in 3 days time okore difference kemeliki age ko tuara chingu na ke koronga crop boost eke buate phosphorus yere igoro na kitwata ngeke koro simeri tiato mwawadi wandoch kobeka. Thank you. Welcome. Tonya ko chandika nya kayoko rusia kaguni baba ina banta abangaini pia mono direct ninkanya omugato olega bali 60 betiro sawa I mean miaka haya haya ntaite kurangalia bakonya kule miaka 65 kochigoro kana kuweka hanga somo siki twist ni nzuri napendwa na watoto lakini vijana hawaibendi kana kuweka hanga. For the meantime umbiro nchungo tobo kano ora tobo kano iga umbiro nchungo tobo kano umbiro kayare umbiro oria wapi umbiro nafasi ni yako utupe entertainment moja. Kwenye umbiro tayo malenga wa mashairi kuja kidogo. Malenga wa mashairi njoo kwanza umbiro anapojiandaa. Kuja mpaka hapa. Haya, shairi na malenga kutoka South Mugirango, shairi ya Mbaro. Mbele yenu huyu ni mwana mashairi tena ni mkulima kutoka South Mugirango ambao tunapenda kupanda miwa, mahindi, pia tunapanda kila kitu. Tumefurahia siku ya leo. Gavana wetu ametuandalia mama mazuri na mimi nikaonelea ni vema kumtungia shairi lenye mada linalosema sikukuu mafundisho ya rutuba ya udongo na afya zake. Nore TV umaite nagati abwese nakobanga nari bakora mate mbabantu baminto mate bayigufiti abumbuya abutoetani abo. Basi karibuni. Uwanjani kaingia ukulimani kitaja, kuna mengi tashangia jimbo letu nikitaja, malengani kaingia nikawatajia, tukuze ukulima tuwe na maisha bora. Kilimo jambo azizi tufanye kwa mpango, inabidi tumaizi zara uti mgongo, mbinu njia na ujuzi kutegemea mpango. Simbarati kasema tulinde udongo wetu. Maendeleo ni tele Simbarati kaona, ambalezi tele tele Simbarati kaona, chakula ni tele tele juhudi zako harati, kuletwa kwa ugatuzi kumeleta ufanisi. Kanzia na wamiwa tunapanda kule kwetu, kwa sukari huwa sawa twaipata kule kwetu, jimbo letu tuko sawa tukipanda miwa kwetu. Simbarati kasema tulinde udongo wetu. Chai nayo nikitaja pande zote Kisii, kwetu hapa nikitaja yapandwa kote Kisii, wakulima na wataja kwa jimbo lote Kisii. Simbarati kasema tulinde udongo wetu. Ndizi kawa jimboni pia ukuzwa Kisii, tunafurahi jimboni maendeleo kwa wingi, elimu kwetu jimboni na kweli ndio msingi. Simbarati kasema tulinde udongo wetu. Nafaka sitaiacha kwa kweli nikaisema, mahindi kila kukicha ni nafaka ninasema, maharagwe na mchicha tunazipanda kwa sangwe. Simbarati kasema tulinde udongo wetu. Matunda matunda nikiyataja twapanda hapa jimboni, avocado
nikitaja na tunda maji jimboni, ni mengine sikutaja tunayapanda jimboni. Simbarati kasema tulinde udongo wetu. Ufugaji wa wanyama jimbo letu tuko mbele. Ng'ombe, mbuzi ni wanyama tunapata nyama tele, na samaki ni wanyama kuku mayai ni tele. Simbarati kasema tulinde udongo wetu. Tunalala tukiota Simbarati gavana, ndoto zetu sitata tushamuona gavana. Mendeleo tutapata, Harati tafanya sana. Jimbo letu la Kisii ni Simbarati pekee. Napongeza viongozi mnaokaa vitini, kwa ukulima pongezi kutekeleza jimboni. Harati baba pongezi Kisii kote jimboni. Na 10 sasa umaizi ukae kwetu jimboni. Huyo ni John Morara, asanteni. Ngoja kidogo kwanza tukupe kwanza Sidco kwa Sidco hapa Kambusulu. Uende uweke Kambusulu pale Gedija. Asante. Nimefurahia sana. Kiswahili unakimanya sana tata? Najaribu sana. Unajaribu? Najaribu sana baba. Asante. Sisi unachua asante. watu wa para Kiswahili tunababanya. Asante, mpigie makofi Musaili wetu hatari. Ombiro nchura akobo kanobo keiga. Na ariko batenga abantu baminto no tole Ndizi TV. Onye ko wate simierio ogoskine kiara. Nabokora erora, nabokora amanyanga no rega bwari kanga aliase Facebook Ndizi TV News, kusogende YouTube Ndizi TV News. Nabokoranga abantu mbakoroche ensengima katesi of Ndizi TV. Tafadhali. Karibu sana bro. Alafu akimaliza wakurugenzi wa idara yetu ya agriculture mkuwe tayari na rumba matata. Rumba mkuwe tayari kabisa. Bado niliwatangazia pale nyuma kuna nyumba za usafi wa mama na wazee pale chini. Tafadhali tulinde mazingira yetu kwa kutumia vio ambavyo viko safi. Sawa. Ombiro nafasi ni yao. Usinjengo tera ndera bosongo yeito. Usinjengo tera ndera bosongo yeito. Kurutwanyore tubu kambyo boigo ya. Paulo simba kavana ratinu muya. Kurutwanyore tubu kambyo boigo ya. Paulo simba kavana ratinu muya. Kavana simba Paulo waratina tokoye. Kavana simba Paulo waratina tokoye. Magano bakurumiga bana simba nabo pole. Mangano bakurumiga bana simba nabo pole. Angure jibara chiri bariete jibesa gaki. Angure jibara chiri bariete jibesa gaki. Akorobo unenkase bairete jibesa cheito. Echichechi county ibae tuchikondura gidi. Akorobo unenkase bairete jibesa cheito. Echichechi county ibae tuchikondura gidi. Simba mbuyaro bokambyo nabo nyane. Simba bwaratyo mugabanu itoro morunge. Simba mbuyaro bokambyo nabo nyane. Simba bwaratyo mugabanu itoro morunge. Egabanu muya Paulo simara tina tokonye. Omonogerio ito Paulo simara tina tokonye. Asomero kotaka Paulo simara tina tokonye. Egabana Paulo simara tina tokonye. Oigulerio giria ito Paulo simara tina tokonye. Ogire kotokonya Paulo simara tina tokonye. Aito Mangano mogambi zika ungero mbere. Mangano mogambi zika ungero mbere. Simba bwarati na deputy governor Robert Mondo yokunzale nabaya.
Simba Bwarati na deputy governor Robert Mondo Yugunzale na baya Babwatera nireli ne badokonye minto Ebosonge county ye itere rabe Babwatera nireli ne badokonye minto Ebosonge county ye itere rabe Magane chipiri chire pending minto Magane chipiri chire pending minto Simbo debire wikakore ubunenja Elinera manye igasiye mwakorete Simbo debire wikakore ubunenja Elinera manye igasiye mwakorete Egala no muya Auro simara tina tokonye Omonogelio ito Auro simara tina tokonye Asomero botaka Auro simara tina tokonye Egabana Auro simara tina tokonye Oigule yogiria ito Auro simara tina tokonye Ojire gotokonya Auro simara tina tokonye Egala no muya Auro simara tina tokonye Omonogelio ito Auro simara tina tokonye Asomero botaka Auro simara tina tokonye Ojire gotokonya Auro simara tina tokonye Oigule yogiria ito Auro simara tina tokonye Ojire gotokonya Auro simara tina tokonye Baito Abare mi baito Bekege ni kyali moigo Abare mi baito Bekege ni kyali moigo Abanyina baito Abagaka nimba kwanye Abanyina baito Abagaka nimba kwanye Abamurare Abanyina babekiri atongiranya Sauriguru Ezimba na tokonye Abare mi na tokonye Ezimba na tokonye Abare mi na tokonye Ezimba na tokonye Abagaka na tokonye Ezimba na tokonye Abanyina na tokonye Enzemo yubulimi Kuzito tangaine Enzemo yubulimi Takito tangaine Toirane linyazae Motongere mbuya mono Abanyina nimba kwanye Abanyina mwililiate Mintu mwanyagetinge Ezimba na tokonye Arati na tokonye Abanyina na tokonye Asante sana my DJ Safi Cerero. Cora Vai tu, va. E vosongo ya itu twaveire Ebosongo ya itu twaveire Asobo gambi twaveire Asobo gambi twaveire Emoye kimbuturo twaveire Abanyina baito nimba kwanye baba Jagani kyali moigo bunarero ya Jagani kyali moigo bunarero baba Echo Iwanonga kora banyina nimba kwanye Iwanonga kora banyina nimba kwanye Barimi nimba kwanye bagaka baito limoliuka Barimi nimba kwanye bagaka baito limoliuka Jageni kyali moigo ayi baba ikyabalemi Numwenya getinga Gusii nenze yo mwando Ayi Gusii ito baba nenze yo mwando Takiwanonga kora banyina baito nimba kwanye Jageni kyali moiga banyina baito mwililiate Mintu mwanya getinge ayekege ni kyali moigo Eri tukondero Bamura nimba kwanye Ogabanga nimu kwanye Esimba Bwarati Konya baremi baito Konya baremi baito Konya baremi baito Elio banyore chibesa Mintu mwanya getinge Takiwanonga kora Ageni pareseito Ageni pareseito Esimba no muyare Esimba no muyare Narora enoke mwara undigaiga Asante sana Esimba ningu kwanye Ayo mugabano ito Abare mina baya bare Minto mwanyagetinge Abare mina baya Minto mwanyagetinge Enoke mungu kwanye Enoke mungu kwanye Ebaba moga kora Ema musajo maungido 5,000 euros ikiziro ibere Baba Bia mono date ke obra magia te kuna ligo ndelio mobile Baito Kwanye ke iriade Ye baba Eyo mwanyangate tituame Mongene nukarandu gatebio munyanga titi tuame tuire chizongo bubirango
Omunyangatete twametuire chizongo bugirango. Omunyangatete twametuire chizongo bugirango. Omunyangatete twametuire chizongo bugirango. Baba ni mirande kukwana nyabunengere. Baba ni mirande kukwana nyabunengere. Ningi kyagala zombuzi tutwangane. Eminto tochamo gabo mbuzi twangane. Ningi kyagala zombuzi tutwangane. Eminto tochamo mbuzi tutwangane. Abang baitu. Echo. Kumanyagetinga. Kibanonga korang. Kibanongo bugang. Nina mkaterabo. Eni keri moigo. Kumanyagetinga. Timbusuro ndo wade. Abaguzizeito. Timbusuro ndo wade. Tiro bali ngaini. Abanina moiriate. Agaka ngayumacha. Into manyagetinga. Keni keri moigo. Angina mkaterabo. Into manyagetinga. Angina mkaterabo. Into manyagetinga. Keni keri moigo. Angina mkaterabo. Angina moiriate. Baba. Gonta que te mueve coco guriga bano. Mueve coco guriga toka ndo bungincho bobo twensi. Ene kugarandu gatebyo munyangatete twame. Ongane no garandu gatebyo munyangatete twame. Munyangatete twame tuite chizongo bugirango. Munyangatete twame tuite chizongo bugirango. Baba ni mirande kukwana nyabunengere. Ingi kyagala ndumuzi tutwangane. Into tojamu mbuzi tutwanjane baba. Oh, you go down, Simbo, you go to Mutaika. Hey, Hayo, Baba Minto, Kani Gari Moigong of Narero. Hey, Hayo, Baba Minto, Yabari Mibaitong and Imbakwani. Hey, Hayo, Tukubunarero, Kani Gari Moigo, you no more. Aye, Narumari Monemigosi, Tata Sante Sara, Baito, Tumanyageting. Nina waterabo, kani kali moigo, nina ngayumacha, kumanyagetinge, waterabo, baba waterabo, nina waitensing, kani kali moigo, kumanyagetinge, abugocha, arani abugocho mosaiga. Totere, ayo musai, baba minto, kani kali moigo no mogoko. Ayo musai, baba mugwate de chibidi chibori. Ah, umaero, kani jari moigo, baterabo, kumanyagetinge, narero no mogoko, kani jari moigo, bakina nimba. Asante my DJ. Thank you so much my DJ. Asante sana MC Juma. Kasi kwako. Gusii TV, Ubwansu, Gusii. Gusii TV, Ubwansu, Gusii. Asante sana DJ. We want to appreciate the arrival of our Chief Officer for Agriculture, Mr. Emmanuel. Thank you so much, bro, for coming. Consultations zinaendelea pale. I have 1 minute. Onya kubwate gento tagetaba limi bamanye. Onya gokoni go se no boke. Kusobwate technology gete. Onya go tagetaba gen abalimi bamanye something. Ndate ko microphone for 1 minute. Orochenge gento kira okora kire unique. Microphone turikora taru ogoche sere. Ingo bwate. Ogocha, onya kubwate ogocha. Tagetoko ntebinche. I do this. Taito ko market ye product yana igongo toka segete na segete chiafkado cha grafted inkoni igongo toka segete na segete mrogo nya gutangasa Sidco batebire mbabwate offer gari Sidco akona offer ukinunua mbegu unapewa dust coat ama something else. Alafu pia kuna wale watu wangu wa Enokem wanasema ukinunua 50 kgs ya mbolea unapewa 2 lime free. Hii free lime ya 50 kgs ama unapewa
4 kgs yebituma ochigokomera kere kwagoriro bwoyo bore 50 kgs. Thank you so much abantu baito bonse, we appreciate you. Fanisi, OCP, Sidco, everybody, Enokem, Yara, Sigma, all to Baya. Thank you very much for coming and God bless you. Mama da keraya mubwa, thank you koni. Iwankoro kuteresa obebo. Mwongeze kidogo Mike. Teresa obebo korubomba babora buward bomachoge bara constituency igombwate eni kopeta toko ni ebichuchu atoko bwate prak socha asia makonda ali na alebwone mpara igoro bibekire public moche morore ntobwato bolimi obwonge. Welcome in my project. If we want to follow you 0716 450 679 Bono kwana buno musongo 07 16 450 679 Amakonde alimo kolosi yani na moko achingoko. Yes, black soldiers mwakere chinkobi obacha kwa obacha manire ko somo cha ready bocha ready mbo ya ne cha moni kana stekero go ike saransa kabisa chairman omugambi simba torore mbi ya mono ko barare mugambi tuno yoko igwa nyari bari masaba roro mu obiso ino bwo bolemi rogorari nyari bari masaba roro mu obiso ino bwo bolemi. Yes, young man, I love seeing abasaba ke bakora farming mbe mono asama leta angoro ku James Mecha igoto bwate farm ekoro ku mukulima sawa igakora brooding egokora abalimi brooding ebichuchu cold day old mpaka 6 weeks na negokora tore the prac soja fry se to weta ndokora turase farm yaito na ngo somtura abaremi na ndane mono asirinde bya brooding ngo somtura abaremi akaba ire chingoko rwa store up to 3 months igotogotoka alia asa igotogotoka alia sakoro kutombe angana tombe tea factory enamba yaito yesimi igere 07 11 197 756 Facebook igotokoro ku mukulima sawa wo type mukulima sawa igogotonyora ego yitego tanga kila siku tunakujali. Thank you young man. Mwaka tochubwataga chubabu mbiya mono sana inche samarieta Bernard Meja kurwari nyamache gionseri ndobwate skuru ariri yabo egosomia abantu abagotubuna inche onye woigete gosenkira asisana ibiriti gwataboki nabogo okoge ochorosome ndubwato oboke tokoni bakobone nabumbwata ngonya komena singinjo tingobotika maega ni abona lire oyo ndibwesi urato kinga nata gitoboke na bakondora oboke giaskeri aratake na bakobonyora kurwa sende nondo iwete nganata gitagosome skuru ya adults na bagoicha secondary nero primary nero onye gutete gukora form 4 na bogocha okore onye gutete gukora 8 na bogocha okore kibono ku market yo boke gose school iginteke nene ku market no boke bono rinde getenchu no ndari namba ya nesim ere 0713 15 97 oyimpana Bernard Meja aya mam kwate bali kurubugeka njengo deal na amabere tokoros chiogati amabere togopima tobwate bintu togopimera amabere onya naro amabere asinyire nabagotori na endonyo taite komanya yogati nabogo kondora onya mubwata amabere mutaite koros yogati ekeombe gasieye enamba yesimi 0724 12 8549 na endonya kobwata mabere agosinyete otora into mpaka milk analyzer analyzer inenko analyzer alafu wako rio mwanafunzi abalimi bwakibwairire buyari etangoro kusabura ni mogambi ogwoka kurunyari bari bacho no minde bwa chinswe otwe kirasa seria twaite akini tokapati musuri ogotara okoga no kuya kora takana bongo korosaria kandani igoro kobekere chingoko inse kora takana bayanegere 0717 35 7703 saburo ni mugambi ogwoka koru bacho oyo the next
Nande no mwanafunzi nde twachakite skuru ga FTC gaiga no mwanafunzi nde yaka no murabuni mugakoyo poko tumbori useminjiri boko tu naboko gendera gosoma gokimura atake nabonko korose chikati fisi no ne binto binde waire buya bali mwensi anja samalieta morisi saboke Murwani koru kitutu Masaba constituency Kemera sub-location Kiendege. Asante. Bono nimbwato tuki wechu kurukuru. Tuko farm yeto Lemo Stack Farm. Bono tukete chukurukuru, tukete chinganga na ichi mpata patapukin. Bono kwa na tora maere sobna chiko tuko na umugo to bwatia ase farm ali to maere sa so bwagale. Namba yane asengo toka 0716 42 85 13 0716 42 85 13. Asante. Obo tukibwe chikurukuru, tukibwe chinkanga, mubwate nkanga elienda. Nero. Ninye tagete. Asamalieta former councillor Samuel Ongechi Maticha kurubasi. Igone domira sobole mubwe chi avocado. Ngosegeta chi avocado ya hash. Bali muganirwa asobole miobwo. Mukwane na nabo wetenga toba premia banga sengenjo kobeka kemeli ki avocado elinde tonyale kwegendereria iye namba ya nesi mire 0724052383. Asante councillor. Abari miba sauti mugirango nabona ale kubwatana no mugako oyo bari ba sauti mugirango marumu wabusere gurari aseke ito mwabusere no abagero bole miyo bwa avocado abantu barao chokanire mono lakini nyasaye na atokonyete company ya monero ekorokubaye farm ekotogorichi avocado lakini engane nene nare goteba Gusii Kisii and Nyamira totware riogi elimo ekeraba gori bagocha twa coordinate twaigwana twamanya konia avocado cheito kuru mko nakiwate abokoroku Fred Okerosi omorisi ore no morisi Okerosi eriogiria ona barira abantu iguru sana karatero gotero komo obwatse abadventista ogotera buya sa eriogigete karabatera rikoro kibwatsa so gotera kwa monene etio komo tibweba esabato nyasa seseni moyogari yani abangira bekanisa na nabadikones mu bwatisi tukorigia koe tanya onsi no mulisi otari nyama no chibuna tarete tata onya nekirandi chabukato mulisi obatebiri na tata my brother abale mibonsi mbia mono bwairire buyambia mole makori ngoru Geoffrey igonguru kuru sako ya wa Kenya na ndani mete ngobole mibonsi bole ga mbogo gendera besa chita iyo asabale mibonsi bale ga bali babwate chi account na bonye kubwate besa chinguse kurwalia si account ya onye kole member na ndonyi turaba member njo chi office chite chigo ire tore ga union mata iga tobwaji branch chinde across the Kisii County na Nyamira County. So karibu mwensi na bali bonse batara dojoin inju egera tonyore konyora chibesa chitokonya sobole miwo bonse tobwata biamono karibu sana biamono sana Moskenya kundi biamono unarumu manyomo kugwechi avocado sana na ne biamono nyakundi minto chaspa biamono seribaga ali serieta nchenkoro kwa nunda Timothy ngoru wa Kitutu Chache North asakoro kuisecha igo abali mabaisecha na abali mabakisi county tugwakere gavana ngambia mono senge nchiogo toretera e function ye ritko dia rero nchego ngokora contract farming nelia okonga amagena nago turagerie bichuchu bi enambelio tagete nago korera brooding asama tukalio tagete aiwacha kwaira chingoko chire health kurwasende kose chinkanga kose chitwani chia improve kienyeji nebinto binde byonse bigo deal na poultry igo gokorande contract farming nande ento kende tokora togo build cages yechichiko ndi gweduka twagondwa ngachire very expensive igo etogo konya baremi togo kwagachire cage togo tumia chibambu echo chire raisi
ebe ya mukulima kero twagakonyere igo amache to kobekera automatic feeding na okora lilimambia na maragoba chingoko chiao chisiekerete okobunganeke buri kwende gasi yao kwaira na kwanyora ng'ebinto byao mbiyabire turi konya kobeka chingoko hasaramo chikonya komunyokania saramo ogo chibeke cage ende management ye chingoko echi ya baraisi na ndege ntokende tokora nechi etogosomia abaremi igoro ya mang'ana ariaring ya improved kienyeji chingoko cha improved kienyeji nto rino umanyi mona ase chingoko echio na ende twagondwa ng'a chibwate chibesa bwango mono ase igo kora atake gotonyora namba ya nesi 07 03 152 338 eyendere 01 01 336 480 Irora 0101 0101 Airtel 0101 336 480 eyendere 07 03 152 338 kora ganie cage na bogoto twakeresimi kora ganie bichuchu ebike na bogoto twakeresimi for 1 week up to 3 months mbirororo bia mono. Asante sana. Kama umepark gari kwa njia, tafadhali fungua. Tafadhali fungua kwa njia. Gavana wetu yuko karibu kuingia na ademogosa umote nekero mugavana itaikire. Amaja atari kugura. Engira nere ngomoro. 0101 ayu Airtel 336 480 Injena alema ndani ochialia 18 ochia 10 ngalete sakaleyo ngabe kembo ditari ngalete sakaleyo nisili nale meto ngalete sakaleyo ngabeka amaji na waijolete ngagata yenye mbaga la swali na la swali inda bora tanjindeke mara okolimengo. We want to appreciate our stakeholders wetu kina Enoch, Daktari, all stakeholders hawa wanapanda ndo serious organizers, wakurugenzi wa Ministry of Agriculture for what you are doing. Lead team leaders wa wakulima, tafadhali liaise with your sub-county agriculture officer. Team leaders wa wakulima, can we try to liaise with our sub-county agriculture officers? We want to recognize Mr. Pilari, who is the director Alpis. Yuko hapa, nasikia amefika, is around. Mr. Obedi Karori, as sales manager, Enokem Agrofits Limited. Thank you very much. Na asanteni sana kwa kufika. Offer bado zinaendelea pale kupeanwa. Taendelea kupeanwa pale, enda hapo, tembea kwa kibanda tago isaransa onye kubuata swali onye kubuata kende, tafadhali hiyo ndio inafaa. Tukimaliza tufungue njia pale, gavana anaingia. Let's open the way hapo. Hao mama wenye wanauza hapo biscuits tufungue kidogo. Let's have a clear way as we welcome our governor who has made sure that this thing is happening. Tunazidi bado tunazidi kwa shukuru. Thank you very much, our media houses, all the 40 states, for the good work that you are doing. Na wote stakeholders, wote ambao wamefika hapa. So tutakuwa tayari, gavana akifika tusimame kidogo, atatembea ajue nini tumesoma, aanze na Yara, aende BA, akuje hivyo, kuja hapo kwa kibanda yetu pale, kibanda ya Feeds Africa, alafu atembea hapa, teremke ingie Enokem Seed Call, hivyo tukielekea kwenda chini, tumueleze ili pia na yeye aweze kuelewa ni yapi ambao wananchi wake wamepata kufundishwa. So tusaransa hiyo na it's good kwa manya we saransa for the spirit of Jesus Christ. Tikatola organize our Catholic brothers. DJ niwekee wimbo ya Katoliki hapo. Kama wewe ni Mkatoliki unasimama mahali huko, don't sit usikae sana, furahia maisha kidogo, be happy in 1 2 3 minutes.
Sasa DJ unaweza jaza. Ongeza kabisa sauti. Unajua sisi wa Katoliki tunapenda sauti kipiga. For now I know we are ready to welcome Governor to minimize movement. Watu wale wa mama wa Katoliki bwana atafika hapa wa kwanza ndio anapewa zawadi. Acha nione ni zawadi gani. Kama wewe unapenda Yesu, mimi naambia Wakatoliki wangu wote makofi ya juu. Mahali ulipo. Makofi ya juu. Kwa sisi kwa upande. DJ ngoja. Tunaomba tukae kwanza ama ni miabo spera isaransa bono. Kama nango chale, let's make this place clear. Tafadhali. Tafadhali. Tunaomba tukae kwanza sasa. DJ tuendelee. Sidiko ulikuwa unasema uko na kampusuro. Sidiko, if you had something for these farmers, wengine tayari naona wamenunua, unaweza ongeza hata kitu. Kai. Okay. Kuna matera tiani chini ya maji pole. Asante sana. Thank you very much. Bagala si kwa mwana soko wakilisha dini ya ito. Katoliki sana. Wana biatara maite our brothers aba Adventista mbali gotenga mono. Gotenga nkuyo turabarangira tubatsare tu. Tije bekango kwetu pazuri. Batsare tu grace the occasion. Ngola. Hallelujah. DJ tu wapi kataro? Hebu niona wana. Kama unaamini wewe, hebu nione. Wacha nione wangapi wanafika hapa. Kama wao Adventista na polisi chaki. Polisi kwa maadara. Hapa Adventista wanaona. Nyumbani kwetu ambako hatuna. Hapo nyumbani kwetu hakuna makaburi. Wala hakuna vyandarua. Wala hakuna mareli ya kwetu ni pazuri. Wape mkono laki. Najua. Mkufika. Binguni kwa papa. Wanji wa Adventist represented short school kwa masengeno ile gana. Haiko miaka sana. Nimeshapa kubuka. Kina ya hamu kishinda mwokozi wangu. Mungu. Ninafuraha tena ya ajabu. Sipati picha kwa watacho. Fika kwetu mbinguni. Haya. Kiti cha uwezo. Kiti cha habari.
Assemblies of God. Wakati no. Ya ver. Escucha, magana, escucha. Ya te voy a hacer más. Abarenge korundia mongo teni kikaoni era wana igane kigani utarera era wana igane kigani utarera tena chini era wana igane kigani utarera kama nango chenjale era nango chenjale aki kama nango chenjale asante sana DJ asante mtumba tuku mpeti lakini nasemanga nitoka niji sauti toka Bwana Yesu asifiwe amen kanyaga pepo watu wanaleta ubaya na wanda kwa samba ashindwe popo meeki na kuna kisa chiro mbiki na ukomo tu cheki maneno umonto bwana anda mabazu ndio maana final nonya bwana chuma sasa TV kwa kwa lakini msimu si akisha uniko ndio ndio akakieso thank you very well lekeni kwa faith his name is Faith waito lakini anajenga na mwani yetu na madoso ni kwa nyongo songa hapa ni mimi ya mama asante wakasema mpira au kajikwata not now aya abaka kambare you can also have something now abaka kambare what 65 years and above na ndio machi tomo siki chukua ruhusa watu nomo songa asante sana abaka kambare 65 years and above ndio mtu wako mtu naye kana sana baito bakenda ndio mtu baraka waka kwani walisha wapi bongo ndio ndio wata konta baraka gavana wetu wanaingia 65 years ndio baisani hauna acha hiyo kuja mfunga maya wase wewe hata twist baraka baisani thank you baisani wasi haya wana kende kile toka chora no muziki ona gotoa te pole kisha niwekee ngombe Mwada twist kaona kwa maita makoni wote hao kama tunataka ona gotoa te ngombe salans ana yoko ni muziki huu twist ni advantage hebu na leo kama hivi hata kwa sasa mbona ngani ndio sana kwa romance hata kwa Jumapili ticho bakulio muziki wali toko ngibana buka na hadi bwangu bwana buka obaka msikomi na hadi bali mkusuru so watu waina tumato da kango kwa transport ticho ngoni umepata gani hata kama ni rumba umepata gani gavana anaingia anytime Wacha kidogo. Bale gavana 70 years iga 70 fanya kwa 70 chukocho 70 alioreite alikuanza skochi ndio kabisa haya bali bando mpaka ka 70 na sai na bakoni na sai na bati kenda mfa na assembly mwana ndio sasa hiyo ndio katole kwa mwaka tole kenda mfa na bakuni DJ bakuni wewe kwa kata kwa DJ cheza bana gavana anaingia fanya haraka Somocha na nani twist baka inchomo to ngombo alio chomo to ngombo alio Somocha chendo Somocha mimi tena kachusa baka nega Juma amkuwa jamaa bwana ndio nini obisai bwana twist sana ngachite kwa sababu sawa bana ni bana picha twende basi
Nintanga. Ngoja kidogo. Kana tunamna mureo. Kana wakati siku wiki ya tanga ikere. Sisi ngoja kidogo tuende live studio. Tuende live umatuneti. Mureo senge tu mtu yako kule ngetomoko kora. Mbia mono kabisa kuruchi studio chito chia Ndizi TV omugaso obono nigo tole eyemo aseyemo kurwa CNSM ya ATC yere ime ye county ya Kisii astogende tokoba tokwenekia abuna anene emerobe negereta kurumambia no twatikira ko batoko bagaiga kubatera na Kenya Crops and Daily Marketing System Activity ye kubatera na amone company ya Enecom ile kwenekia abuna anene emerobe nyale ko bagagochira eyemo eyemo berio unyala ko bako chaka kuruchinza cyanya to ko bachamambia chidaka chinde cyose kurubona iga nigo tokanetie omugavana uso mugavana bwe county ya Kisii nigagane iriye go sasa Amerika nyara bako gwikirana gaiga erire tonyara ko batogosanga eyemo eyemo omugaso obona banke banyale ko bagwikirana gaiga kati yabo twamonyorere omo director oinokem timanye togosanga yenda guchigaria erinde tonyara ko batogosanga amonere kero kendo mwaka karencho ko cyana bato chagaiga Ndizi TV tegorigirie TV gari timanye togosanga ko bako gwesemia makuru kwa Sanje sabro mugambi ogoka kuri bacha application no mutugibe chinsunde nando mwanafunzi inde na gokigwe obole myobo igango tongo tu price abore na tu abira bagaka watu chumbuisa na gokire kabisa gekogera bona live egendeka simbarati mwakorire gasingiya twagokire gekogera bona iga fungusa wase nande gotokonya ko babaka bakesa basai yebona sana gigani mbato mu director Inacom kati yishikambara jirye to bachiko ene kegenyera ko bachikubanga emerobeli tukolero director ndikitoligeli kamera ryo totebinga emerobeli kurumambi na kialinga wikira boniga kirokende monyara ko mu wikiranya ekerenga kiri monyara to ko mugochika tigangira nirimbi ya mono asaba limi bonse bachire emipanga balimi baremereirie nkoira nirimbi ya mono ntogendere ko banka amangana bunaya egera togendere ko somania chikamba ninjire tayari abatala mumbare tayari account nere tayari na balia batosirire ko ikaraga etokwere nirimbi ya mono no nyambali ba tenenerete amangana aya buneno kemwe ngwere nirimbi ya mono chinsa chigo ikamoko genda nyasaba ira ni buyambia mono biemona sana ayanga tutu yali togenda to kwado kubatukira gaiga kurwa ase egetikia ATC kero kende togenda ko batuko basemia amanke ayagenda to kubagwataka gaiga bono kigenderere no mugavana asimbarati yo kagere ko bagawikirana gaiga takende yonse linda nyare ko bagakora omuyego yo onyara ko kubareta abaremi aime county ya Kisii ryo kwendeke banyare ko bagosemi wana boyo konyora amafundisho amanke togenda ko batuko semia na komanya amanke ngagenda to bagwataka kurugaiga CNSM ya ATC tigangwira ni gari ya ase studio elinde meroberi ende nyara ko bagekogendera. Thank you very much Ndizi TV ngia kabisa na kaka bana Gusii Ndizi TV ubwansu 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 Gusii Ndizi TV kuni mukuneli gakobeke mukuneli gotera gakona kobeke rweko kana korus
Wapi karara keri hapa ikere. Asante. Kenda bwana Isa. Amura. Kwa talio muziki kanga kwa kule. Talio muziki Mungu moja. Haya, kuni na ade mwanzo charo ndo bwa mwalio. Kuni. Tuche kuni. Waka mimi na yule bwana. Tungepikana mimi na yule bwana. Tumikane wewe ungefanya. Ngoja. Oyo. Kenda tata nawe kwa gwerere. Iga kwaru. Toka kwa gatiga. Mwana mtingi nando igweto ri ba gukora gotenga. Mwana ne chimbusuro abakuni kero membusuro gando saransa. Oyo ranyore mbusuro atebinya sambia mono sana. Thank you so much Enokem. Nande mbia mono asikiri ogana tokora bari mibaito bagusi ntogo kweba. Ga kwa iwe kobya tutaturi chenchi yakobya gwe mbusuro. Ngo taranyora. Kauri. Alafu oyo. Mbuya mono. Asante. Muganda buya. Kayere. Ngori obwata chikomye cha tusaidie komya moja. Na nche nimbwata lisiga kimwando rama abera nanchi. Tigale tarwe yae. Ne yana tatana no mo tuakare. Nanchi ngo muiranda baba. Tuli. Tigale tarwe riyoga. Abage na kimotagete. Aba Kristo. No na bamba toregete. Ne. Nataka kuita wale wadhamini wote wenye wako hapa. Wawakilishi wa OCP, mwakilishi wa Sidco, mwakilishi wa Yara, mwakilishi wa hii hapa wa FIPS Africa, moja akuje tukiendelea. Sigma Fits moja akuje, mwakilishi moja akuje tu azungumze. Hatuna wakati. Nimewaita tafadhali, are you here? Wawakilishi we are okay fine. Kama hatuko sasa wacha niite Sabio Kengo, nafasi ni yako. Sabio Kengo uratogo tera. So stakeholders mwaka gwatene ne monoti ganko nchiko gurata tebesa nimbwata chibesa nabanko gurata Lucy ibono nande yaragotire toje tute ne rogochira mugondo wetangere biarambe bigo ikere kagume mugaka smart kitoganyere to yonde iga biamono yanda bana toruchi tokobekira ndokotero kwake tokobekira kego tiganda ikara ora isaransa mukuni ataire ko ando isaransa kwa nango mwaka abalimi baito mwesi bale iga rero barure Gusii engima bakire abalimi manyayiga obolimi bwaito nigo bweneta kobo buya irabandiyo asoli mwenge ngima lireligi yabuna Gusii otatiga obolimo bwaito bwakeire gesongo togotenga bwabere discussed. So now inkoboria iga ondeta iyo Gusii bono bwate chieka ibere abantu baito babwate lesteni eka. So now onare koboria bagotara bagende migondo yaito patwe ni college batotebisime kaiga koraiga tole amo na barubu naririkare bono bachire biasara byabo mbamanyetiye gento bagokora na nje onkoro kwa Duke Kelly France Mukaya korukemera sombia mono kara mwaka moro chuma kana batege songo obole mo waito bwabere discussed. Asante kadi sana mbia mono kira bakusineke songo gakingo nkora mure omwana gweta matemwate banga successfully nini tukanye tomaite all our donors sinyi ndio tunangoja. Donors nyinyi ndio tunangoja, our stakeholders
Are we ready? Wale wenye wako ndio wanapea nafasi, sitapeana nafasi tena. So nitaanza na huyu Sigma Feeds. Welcome sir. Abali mnava kwa niribia mode. Habari yenu leo. Mimi natoka Sigma Feeds Limited. Na Sigma Feeds Limited tunauza vyakula vya wanyama aina mbalimbali. So tuko na chakula ya layers, tuko na chakula ya broilers, tuko na chakula ya kuku wa kienyeji, chakula ya ng'ombe, tuko na chakula ya umbwa. So hizo chakula zote tunauza, mkienda pale kwa Agrovet ya Enokem mtazipata hapo. So nawashukuru sana kwa kukuja. Mungu awabariki sana. Asante. Asante sana Sigma. Ukienda pale watakusaidia. Next. Abali mina bakwa nirimbia mole. Chekoro Samuel Nyambane. Ngokora ne company ya Agrichem Africa. Itwalenga semesa alia. Toko ni amaliogo na Hapster, Grey Pro Plus na yanda mange bunayo. Alien teka monda abolie. Tianganda konyo reflector nera mese. Asante achigaki. Asenge chokolire gasengia. Asante. Amalioga ito ni gale Agrovet irange na sole. Na ande boy gase distributor cheito buna Enokem. Aiga Bosongo. Asego Moteme mwaya nyorange. Utaya nyoreti ngakere simi 0707 Ekerango endande Gusii agima. Igongo endande program yechi wiki bere. Igona bo asole na bongo ika. Enamba yokanko ba. Arafu 07 284 706. Asante. Eliogondre na te bali koro ku Hapster. Nkitwate bali go koro montoyo maira inie. Montoyo mo. Anko irore show ya nati ngo charo montoko anko irore show chinsa. Onyago tagate kumanya liogere gasi go kora batarire kibanda. Nataka tigandro montonko aga. Bodi riswali. Eliogori ate bankiri go kora. Hapster. Ndetayo gando nyakubika. Oyo reta kwana kuruabu oli. Likongiro Grey Pro Plus. Likongiro Grey Pro Plus. Tegwa tikirai kukosenya kiabo. Haya kujeni hapa mko wote. Tunataka sasa kwa sababu ndio mkwe ready, kila mtu nampea 1 minute. Picha iwaguzie kidogo tuone kama wao wanajua kudance. Kwa serious nataka tunadance tukijipanga hapa line. Mwenye na dance vizuri ndio anaanzia. Jipanga vizuri. Sawa tuanze na huyu. Ngoja kidogo diche. Kweruane lele tata itakia mayuka. Mbia moraba remi. Kwa majina naitwa Eric Onzere Jumba. Nafanya na Ultravetis East Africa. Chumvi ni Ultramix maziwa. Ultramix. Asante ayegwakore. Next, teacher kuni. Teacher, awesi ongea kama uja dance. Ongea. Songa mbele. Ongea. Biamono kinyanchigire kiabere kirumwane para. Oyakoro Eric Ambrose Ntabo omokoreri bwe kampuni ya Bayer East Africa. Abantu bakorosi chimbegu jadi keicho simeka chirichi kwa masenga kianke mogondo na enderige salire igoro. Boigo musimu yo ntubwata makonde ntubwata lyo tokoroka belt isi na lyo kogora kurwali kibanda gito no boyo ntubwata tokoroka macromix na baro wewe kero kwa irukorwalia sawadi neralia wakagenda alie kibanda alia sawadi na ochire ekerota ite konyikera namba ya nere yega bune kubwatia 0720 383311 Mbuya mono Moses nibwe liro balieto litwara afingia. Asante. Ono egento kinde nate biruno mukubwone. Bali mubwata chisimi bono iga mulika mwisi ze smartphone yibwata kabako yibeka ngo star
205 hash nyake inero ko register duma yeto yabusa kwa manyangeli yo kwa ko sendigo rich no yabusa kurwabwo kubodi bara maswali kogenda gogo ikari nyone bando go kubodi bare crop kyota gete beka maize bakobodi na endelele lyo beke 777 bono kurwabwa maswali ogotumerwa mangana bosa naye nabo kubodi maswali bosa wetere nambe inate bairenga *205 hash *205 ino huduma ya bosa teta getio beke besa asante na endekere kwagurire ebando kurwe duka sigikie nambe liero onyitome ko chese 1393 omanye nambe yo sere fake usine na asante yamone kenyanjigiri asante baya na omokora one word tu na nataka nikisimama tu abalimi yamole habari ya wakulima njasa malieta ngoro kwa agri abuga ngokora na ili shirika lya unga farm care igendo ndete ko bate binto bwate gento koro kam mkulima mtaala mkononi chisimye chimo bwate app neto bwate koro ku Fugo Smart app kero ko beka sesimi yao ego sabe details obeke onyore app eyo then itakupea mafundisho yote ile nilikuwa nawapea pale alafu nto bwate ndagere koro ku lactostat se chombe chirichira ngonyore moli 1 month to and 1 month after so mtanitembelea pale nitawafundisha zaidi kitu inachukua sana abuga ngakora maturata ko bwate mbega to chandre bobetu anyanyi ndichinto maturo sam enchera mokora gire chombe chino nere go determine nto bwate ndagere koro ku Heifagro no monyo no koro ku Joto Plus so mkaribie pale ni waeleze alafu mtaenda nyumbani mkiwa mmefurahia asanteni asante mbiyamana yes ina bango baande kero mwajire ke banda kiane gali go sina bokoli kabwango 0720 400 723 wana yoko bwata 723 chichinde mbwango ko bwata asante sana abuga mam 1 minute habari wakulima habari zenu kwa majina ni Naomi Rono mimi ni mfanyikazi wa Fanisi Fertilizer kando na mbolea tuko na Calcigro ambayo inasaidia kupunguza chembe za chumvi kwenye mchanga. Mmesikia kwamba kuna shida ya acidity ya mchanga. Ukitaka suluhisho ya acidity ni Calcigro. So ukitembelea kwale kibanda cha Fanisi Fertilizer unaweza kufundishwa zaidi. Kando na hilo tuko na mbolea kwa Enokem wako na Calcigro na hiyo mbolea zetu. Asante sana na Mungu awabariki. Haya. Habari zenyu wakulima. Habari zenyu. Sisi tunawashukuru sana kwa kufika. Kama sio nyinyi hatungekuwa hapa. Kwa majina naitwa Juliet kutoka kampuni ya OCP. OCP ni kampuni ya kutengeneza mbolea kutoka Morocco. Na wale ambao wamepita katika hema yetu, mmeona products ambazo tuko nazo. Tuko na DAP na tuko na NPSB. Kitu nataka kusema hapa ni kwamba mbolea yetu haijawekwa kwa gunia ya blue. Mbolea yetu ukienda kwa Enokem, ukienda kwa Josemo utapata DAP yetu kwa gunia ya white. Sasa usishangae sana. Tunasema asanteni na pia kuna gari letu pale nje leo imekuwa siku ya mchanga. OCP tunapimia wakulima mchanga for free. So kama unataka kupimiwa mchanga tafadhali tutembelee kwa hema yetu ili tuongeze zaidi. Asante ma'am, thank you. Sauti tamu sana. Kidogo tuulize nole bibo. Ngoleke songo ba. Mwana buno bambe ndaboko nyagokonya kubura buri. Talikeya mo igitaikeya mo. Umesema aje? 1 minute. Sasa 1 minute na mimi ni 1 GB bwana. Habari ya wakulima. Naitwa Jabes Otana, nimetoka kwa kampuni ya Sifao Agri Limited ambao ni watengenezaji na wasambazaji wa mbolea ya Baraka. Hii mbolea Baraka wale wamepitia pale wameona tuko na mbolea ya mimea tofauti, kahawa, chai, mahindi, ndizi, hiyo yote. Kila mimea tumeitengenezea mbolea yake ambayo inalingana na mahitaji yake ya madini. Kwa hivyo wale watahitaji wanaweza pitia pale kwa meza yetu ama wapitie Enokem Agrovet watapata kwa sorted out. Thank you very much. Thank you 1GB, kept your time very well. Bidco Feeds. Thank you. MC ametuwekea sauti mpaka mio ya chire toros. Oyakoro ku Geoffrey Nyang'ao. Aokora ama nabali bali gali Bidco company ko baletere ndagara echiombe ndagara echingoko ni echingurwe asenge njo atoire dakeyemo kiro muntu tigabwa tesimi kosekalam mbaye namba yaito
0720 945 378. Abalimi bali bagotuga broilers mwatwarire challenges nyinge ng'akeresi in particularly mbatarira zichifamu cheino otogocha n'abanyagitari togochire n'endagera nande togosombi busa asenge nchitege twaguchire chinke nabo mogocha goraria tobateya mang'ana nda mange ntorange ko kolegasi nainwe endagera yaito aserigoririe risamora nchugari enoke motwancheire tobaonere tokone stockis naende chindagera chetu Jones P nochire enokem nechi stockis chichi konyora korwa asenokem biamono sana. Asante sana Bidco. Yes, Twiga Chemicals 1 minute. Asante sana, Bwana Yesu asifiwe. Nipungie mkono kama unaniona. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawapenda sana watu wa Kisii, na naamini kwamba Mungu akirudi atachukua wa Kisii wote waende mbinguni. Amen. Asante sana sababu tunapendana. Wana Twiga Chemicals tunapendana sana, na ndio Twiga tunaona mbele kama Twiga. Wana Twiga tuko na mimea, tuko na pande ya ng'ombe, tuko na pande ya maua, lakini naamini kwamba wana Kisii tukitembea katika pale Twiga tutapata vitu njema ambayo tumewadaria kama Twiga Chemicals. Twiga Chemicals tunaambia mkulima wa mahindi, tafadhali tuko na dawa inaitwa Spencer. Spencer ni dawa ya kupalilia mahindi, lakini yote 9 ni kwamba kuja kwa kibanda yetu utapata zawadi kutoka Twiga Chemicals. Mungu atende mema na wambariki na ambariki kazi yenu. Bwana una West talent, si ukue pastor. Pigia yeye makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Twiga ni Twiga, anavyoongea kweli Twiga. Tigamba kwani nandenga mintumbu ya mole oyo mokeiga akurusi jenta ilitange vini mogusu oyo wacha sali ntwa masomi mangana ya soil health egentege tangani kunya go disturb umuchanga tiga leta touchdown siara iguru erobirira usimekelioka mangana imbi yale omaye go cha sense moya makonde ntubwate match tusieke biasa lebya angwanere cabbage kidogo siku hizi mwanole cabbage ikorwara sana twabasomirisi gentle ntubwate cabbage esikazo twabate yabangira bali sasi malikia nero kikwalire ndatirikonya hubuchanda mangana na ira nirebona ali amakoro tukwanera mangana ye chisuri kuba chanda chire chisuri ochega ali togote inga chiumbu chisuri oyo mona alete esupu emesa ebwate ensogono chinsogono ali togokorera ochamangana ye chimbeba togokoronse kuligeretia namba ya nesi pakenko yonsi tokumukorere mechandeyo namba ni simiere 07 11 68 77 71 chisuri chimachanda. Asante. Chinsuri sinchenta chinsuri. Karibu sana Cosmo. Asante. Kwa majina naitwa Dr. Ombewa Peter, nafanya na kampuni ya Cosmos. Karibu kila mtu hapa naongelelea mbolea, mimea. Sisi tuko kwa kuku. Usitoke hapa bila kupita pale kwa tenti yetu, tukuonyeshe madawa za kuku. Ukitoka shambani, ukirudi nyumbani, kuku pia wafurahie, si ndio? Asante. Asante. Kuku yenyewe imetusumbua mbaya mbofu. Kuku msando inakucha inaangamiza. Msando, unachua msando? Ile inaua kuku yote. Inafanya inatoa mamirifi. Inafanya kichwa hivi kwenda chini, inalala anse inaku. Mjambo wakulima. Kwa majina naitwa Situma Winslaus kutoka kampuni inaitwa Arista Life Science. Buda. Ongea kwa sauti. Okay, nasema naitwa Situma kutoka Arista Life Science. Hiyo ni kampuni ya agrochemicals. So kwa wale wakulima wako hapa, kuna wale maybe tujaonana pale kwa kibanda yetu, tuko na dawa maarufu kabisa inaitwa Othin, ile ambayo inamaliza fall armworm. Najua wengi mmepanda and that is the next challenge. So Othin ni dawa yetu ya fall worm ambayo iko very powerful kumaliza wale fall worm. Asante sana fall worms. Ndugu yangu mpendwa. Mjamboni wakulima. Kwa majina naitwa Jojo Wino, natoka kwa kampuni ya Elgon Kenya. Ni kampuni inajulikana kama one stop shop. Ukienda pale utapata vitu za mimea, ukienda pale utapata vet products, na upande mwingine pia tuko na mbolea. Kwa saizi tuko na mbolea mzuri sana inaitwa Dhabiti Super Planting.
Ukiangalia vizuri sana ni NPK iko na 17, 30 na 7, which means phosphorus yake iko juu sana, kwa sababu mahindi inataka phosphorus yenye iko juu sana. Again tuko na Dhabiti top dress. Dhabiti top dress ni ile mbolea mzuri sana, iko na 40% nitrogen na 6.5 sulfur. Ukiangalia kwa soko mzima hakuna kampuni yenye iko na mbolea kama hiyo. Asanteni. Asante sana Elgon, asante sana. Abari mwezi vingo bakwani ngambo ya mole mwezi. Nchasa Marieta nkuru ku Vincent Ngale kurase company ya Kenagro Supplies Limited. Kenagro mwenye manyete kiagera walimo gotino Kisii FM chukura igumure sauti bali bago advertise ile oriko nga Dryweed 396SL ligo ita likongiro amangi zaidi na boko ogochaga igase etenti ya Italia tobakwanire tingukwana mange ntomera neno nyina sikuru ese rate mbia mono. Asante DJ, nitafutie ngoma mzuri hapa, watu wamesimama sana wakule muziki kama ya kijaka hivi biento kama mzuri hivi any but for the meantime no Brook, endelea kuongea. Habari ya wakulima, kwa jina naitwa Dr. Richard Obam, natoka sehemu ya Siaya huku, lakini nafanya kazi na Norbrook Kenya Limited. Norbrook ni kampuni moja ya nchi nzima, so tunaitaka Norbrook Pharmaceuticals Worldwide. Norbrook tunapenda sana wakulima na we work to support our farmers. We are working through Enochem Agrovet in Kisii, and all our products ukienda Enochem utapata ni bidhaa mzuri sana kama Duodip, Norotrust, Cypertix. Na lakini leo nilikuja hapa kwa suluhisho moja tu. Na ninataka nisaidie wakulima wa Kisii wenye wako na wanyama wenye hawataki ndume na wanakaa sana hawashiki mimba. Sasa wakitaka ndume wanapandishwa, lakini tena wanarudia na tena wakata mpira leo dawa iko kuja hapa kwa Norbrook nitakuonyesha. Asante. Mama mjini gari mabulu Prado Ogila uye Uba Bongisa uye Here to so thank you. Siku ingine nikirudi nitaongea kiki. Wameniambia Hi Corporation. Na kama jina inasema finance, hao watu wote wameongea mbele yangu. Hizo vitu ambazo unahitaji zote zinahitaji pesa. So sisi tuko na tent yetu pale na tunapeana mikopo kwa wakulima at below market rates. At 10% unakuja unapatiwa loan ile soft ambayo unalipa kwa uwezo wako. Bwana asifiwe. Asante. Huyu ni mtu wa pesa. Wacha hizi mafurisa itiastora. Hii ni ya wakulima original. Asante. Very nice. Haleluya wakulima. Umeshindaje? Njaa au mafundisho ni muhimu. Ni afadhali ukae njaa leo lakini kesho upate chakula. Kwa jina naitwa Martin Olwach. Nafanya kutoka kwa kampuni ya Advantage Crops Limited. Our partner KCDMS, they are here na tunahusika na mambo ya kuuza mbegu za nyasi ya ng'ombe. Wajua nikisema hivyo wengine wanashangaa sababu wengi wanajua tu Napier. Tuko na nyasi ambayo itawasaidia wafugaji wote. Na sina mengi wa kusema. Anayohitaji mafundisho unaweza chukua namba yangu ya simu. Tunapatikana pande Homa Bay Road Company. Namba yangu ya simu ni 0781 222 Mungu abariki sana. Mungu awalinde sana. Asante sana. Hata vile unatembea mbinguni, njia unayoenda ni ile konde kuingia mbinguni. Chia ya mbinguni yo. Simama hapa. Na mimi nimewasalimia habari ya mchana. Kwa majina naitwa Josephat Ongesa. Nafanya na kampuni ya Agrotech.
Agrotech ni kampuni imekuja kusuruhisha maneno ya mbegu. Sisi tuko na mbegu aina yote. Ukitaka kupanda ile mbegu imetoka kwa jiko saa hiyo. Iko moto, inamea vizuri, iko na kila kitu. Sasa njia nyingine tumesema mahindi yetu siku hizi imekuwa na shida tu. Sasa wakishatibu ile magonjwa yote sisi tunaifanya inakuwa haraka. Sasa tumekuja na mbolea yetu inaitwa Maize Plus. Maize Plus inasaidia mahindi kukua haraka na kukua na nguvu. Sasa wale wakulima wetu wa mahindi tusikose mahindi tena. Sasa tuko na suluhisho. Mchukue namba yangu, dawa zetu zote na mbegu mtapata pale Enokem, zinaingia zote. Sasa na namba mnachukua mkipata mfunzwe kidogo na maelekezo. Sasa namba yangu ni 07 94 38 72 98. Asante sana. Asante, thank you. Microp Yara. Thank you. Bali bando chitokorengo iga. Bali bando chikai rogora alimba toroji. Moina alimba toroji gosi. Pia mono. Ngoro kuntabo kiriama. Kokorane company ya Yara. Abange to yimaete buna chapameli. Abang namora. Oboyo mbore bogoro buna chapameli. Kwana mononyi gwe. Mbuli kokora bia. Amangana microprint mocha alimba somi ikaro ko alirira bana marioga ya bata bara irensaiga to iranda gutume kuboyo na ande bogo chigosali so yomo tubonsi pia so boibo ko ku microp bogo konye dige salibe chinyi li nyinge chibando chibeke ibere eye mario bege testo kanyite koli eye ndone lyo mwana agende school bia mono sana, thank you yamono Osho. Hamjambo wakulima, hebu tusalimiane tu. Yes, hapa mimi ni Osho Chemicals, majina ni Barasa Wanjala. So Osho Chemicals tuko pale mwisho, na ukikuja pale sisi tuko na madawa ya kusaidia wakulima kwa kufanya kilimo na kutumia pesa kidogo ili tu economize on production na tupate mazao mingi. Pale wakulima mkifika tuko na dawa kama Kolopa. Dawa ya Kolopa ni dawa mzuri sana kwa kupalilia mahindi yetu. Tusiende na jembe kupalilia mahindi sahi. Tafadhali tutumie Kolopa tupalilia mahindi yetu na mahindi itafanya vizuri. Itaongeza mapato ile ulikuwa unapata wakati mwingine. Barasa Wanjala anapatikana hapa Kisii, na wakati wote unahitaji usaidizi kwa kufanya kilimo, piga namba yangu ya 0725 45 75 24. Naomba nirudie 0725 45 75 24. Jina ni Barasa Wanjala, Osho Chemicals. Asante Osho Chemicals. Next Acosta. Jamboni wote. Kama uko na neema ya Mungu fanya hivi. Watu wa neema sawa nashukuru sana. Majina naitwa Matthew Nyakambi. Nafanya na kampuni ya Truefets. Truefets ni kampuni ambayo inajali mkulima sana. Inahakikisha kuwa mkulima amepata kitu kidogo ya kuweka kwa mfuka kulie starehe. Kwa wale wenye wametumia R Green, kuna dawa yetu inaitwa R Green, ni mbolea ambayo unaweza tumia kwa upande wa kupanda, kutumia upande wa top dressing, na bei yake ni rahisi. Kwa hekari moja unaweza tumia 3,350 kwa top dressing, alafu kwa kupandia unatumia 3,300. Alafu tuko na dawa nzuri sana ya kubalilia ambayo inaitwa Srasha. Srasha ni dawa itakupalilia kwa mwezi 5 bila kuona uchafu kwa shamba. Kumalisia tuko na dawa inaitwa Double Tick, ni dawa nzuri ya kuosha ng'ombe ama ya kuosha livestock wako. Nashukuru sana. Asante sana. Mungwano next Sidco Kenya Limited. Yabali meba mintombi yamore. Samarieta bana moigure nooga irinde safania. Oge irinde safania. Oge irinde safania. Inara marieta tatanje te kondoka. Ekamba ni Sidco kamba ni cross chimbusuro chia mogondo chia chibando amone chimbusuro chia chingeni. Bangi nambale babugata chiari sa gusaba gaka batakorie suguma. Jekera kinataka kubategera gyo. Suguma tu aretire
twanyirusiri chia acid kiri chigo affect abantu banyora kero bwata acid chia sanga torikoriende gukoroma esugume yue kurunga tausi F1 tausi F1 ne sugumo kwa kero kwanye simikira sama tuko kwansera matuko 40 okunya kero kwanye bekira somo gondo yabeire onyia somo koyomo ne mitinyi 3 nando kwa wiki kabere kero nyimane chitibuya ina nare kubatigira nande ngotebia bari minga kigwachira somo gutona munoyo rusie gente okeokonya tujisa uriogo abantu bacha rusie kama ki abantu abonsi bagosomiri oenda nakika o implement inyora guchaka nembusurengiya onyoreri gesarigiya yande onyoreri gesa riri riegoro mono tuseri butaka Gusii 07 25 65 89 30 yasawa siseni na 0725 65 89 30 yasawa siseni anda ba nainu na banta bangaini bunanji. Asante. Ntagete mubetereri aruwe zawadi ya yemo. Onye kwa winki akwa nancho. Uriyo goikana na ntagete dust coat ogo kamera chugocha. Yes. Kaberengo kabere. Reta kaberengo na bagoterete kaberengo. Ate ba igoro yes kuma. Ekoroku. TX. Kwa gure mama pole. Kwa gure. Amereso nanye atagochi. Ine na atageta abuno na atagetoka. Elie tari yesu kuma elie kurusi acid. Yo igwa bone binde tina igurende. Kigioka. Totebe tibolitangana. Totebe tibolitangana. Machiko na yane ninche nkobeka machiko. Mbuya mono baba minyoka ngoche. Baikire. Oyo kubwata likone litangana. Ige koro ku kausu fukuro. Kausu grow. Naye mama pole kwa ile. Tasago se. Mangana na amanyire. What mabulende kwa amanyile gezongo. Kakina etondete don mununga aritiga babe. Evoka boki. Ngakiatseba. Eskume koro ku tausi F1. Mwakara chinko mitali oyo kwa gwe sawadi. Tausi F1. Bera ngabu agurigoti. Ogochera kwa chingeni. Wone mibwa omborobi. Farming as a peasant farmer. As a peasant? Farming as a peasant farmer. Yes. Memba nongo temani manye kine kianya mokenye. Onye ngenda lende go sensa akisi skulu mata. A peasant farm. Peasant farmer. Moyano ene aburoni. Bono. Moboy. Nyore paite we. Enga kwa kwa mama na bana kingo twaiberi. Enga kiateba. Tausi F1. Tausi F1. Amoko no akobeka iga buyega kibesa chia kitali kugubaba. Yasago ginya no moto buyoro mulai. Biamono na yaguete. Biamono. Biamono. Ngombe kolisi asesi vile agekura. Okay, God is good and all the time. Oyogokwana no munyagitari wetugo ngoro kwa Sam Oruta keki kurua shirika lya Enokem basically ebintu byonse bitwasomiwe watonyore tiri bagali okwenyorera kuikase kebanda kie company ende yonse irange gaiga bono lituko liroko nyoranga kwanyoriro kobwa no tole bosongo abo gocha bakali eduka abanyagitari ntororo abantu bekemeri mbara ororo abantu baina yote mbara ororo ese bimwasomi urero ese chishida cheno chia mugondo ne tugo mwakaribishirwe Enokem tuwana inego Samuel Tatan Samuel enamba yesimi 0722 689 252 0722 689 252. Asante sana. Mwakere chinko binero temire. Biamono Sabi Okengo nchotogo tere break alafu ndi atamombinya toka nyerete umugavana itobwe county ito ya Kisii His Excellency Simba Paul Arati. Mukutano no mwengo go chikoba sana mbrateli gotu abakagoti tuasabo ireke rundu. Ono rene na bere igo mata ari ya moregari mata no ntaranyora muntu nkaisa gwati mata atari bo tigando ranga bantu kinkorangiri baba isa gwati
Sigma Fields, hebu jiandae na kasawati hivi hata Ambusuro. Kuna muse nataka watu wa dance wawili. Endelea kufikiria nini mnapea mkulima. Sigma Fields. Na yule mwenye anataka choto no brick tafuta hata dawa ya kuosa hata umbwa kucha nayo. Watu wawili wa dance wapewe zawadi. Sabi Okengo kuja. Sabi Okengo umwana oyo Muswati Gusii. Ngoja kidogo. Tora motogi yake. Sabi nero yo Muswati Gusii ko ruwege sanga. Tweligali tokwe moyo. Aba machoge tonge taya. Banchari baita tonge taya pi. Kara abangina marao. Kara iria toro mongino mino ga kiake iga. Piamono Muswati a legend. Sabi Okengo. Abon no matengo me anyo register ba no uri buyo mugundu. Skagocha TV na Diego Tubwata. Elizabeth Nyanchama. Gigantere Elizabeth Nyanchama. Sabambo songo nyamataro agene para. Ere no moiseke omobariri omotambe. Wapi nduri ya Sabi Okengo? Onya kwegwata batangana bogocha. Ere no moiseke omonyakeni omotambe. Obwate nyego. Chakirabu. I say. Korumata monto telefa wataka koruwa kwa sawadi. Korumata. Sabambo songo nyamataro anyene para. Ere no moiseke omonyakieni omotambe. Obwate nyego korara yotara. Tokorara pinago kani. Moiseke omonyakieni omotambe. Sigma Fit. Obwate nyego korara yotara. Elizabeth Nyanchama we. Elizabeth Nyanchama we. Elizabeth kinikiaone sobo. Elizabeth nyenye yao yangitirongo. Haki ya Mungu. Nyanchama rakietuke yaone yo mosongo. Right. Nyanchama we ekeri kiaotige kongai. Ekeri. Nyanchama ogatiga bana. Abana bao Nyanchama batandege. Omosato Nyanchama mbirale. Nyanchama we. Nyanchama baba. Ebikora byao Nyanchama twabima. Awara rondo mugaku mino. Nyanchama boda. Etabieyo Nyanchama yedewite. Omosato Elizabeth you go under pressure. Elizabeth you go under pressure. Naitu Sabi Okengo. Rumba ya Wakisii Rumba matata. Pole tu. Ubaitu. Elizabeth Nyanchama we. Elizabeth Nyanchama we. Kisinja. I say. Gogoeta. Elizabeth kurandaranda Mombasa goeta. Marandarando. Naranda Nairobi street. Paka kawangwali. Elizabeth safari rai. Bibi ya wenyewe kurandaranda nje ya ndoa. Baito talikura. Wenyewe kuanyahanya Eliza mama. Nyanchama. Nyanchama we. Nyanchama baba. Yaibu sana kurandaranda bibi ya wenyewe. Konywa mire. Lobo soko abonene gutambuka isiko yenda. Imagine. Omukungu omuya nigako agatamwaye. Abwatege ticha. Omukungu omube
nigagotagura mwaye Randa omukungu omuya nigakwagacha mwaye omukungu omobe nigagotagura mwaye Bataring makito kwani gaseke banda Uchuka gocha kana tenga na no chwe bakora ndoro mna bakora ngeri gocha Lero ibo no mwana gateke smart kiagana right Bibi ya wenyewe kurandaranda Elizabeth Chuango Elizabeth Nyachamawe Kende yosi otakete omusacho nigagokoa Tianga tiao egekoro tomba ketukia shoppingi na kuma supermarket Abana bao Nyachama batandegete omusacho aisega kieliza mama Uchungu wa mwana atuwae ni mama mzazi Nyatama gakiota gwanta oira nebuo Waitu Nyatama babota gwanta oira nebuo Nyatama Nyatama we Wa Nyatama Nyatama baba Kwa nini Eliza hauridhiki na bwana yako Utoseki Elizabeth wacha tamaa Sita gani? Raha ya dunia Elizabeth haina mwisho Musacha no musacha Raha ya dunia Elizabeth haina mwisho Waito Sabio Kingo Mwana Monchari Aise Rumba ya Gusii Pole pole tu Na hii wezi dansi kama una pesa Cheki hapa sasa mododo Eliza Eliza mama Oche nshekare mono gamna otuku kwera Ero Twende chini kidogo Wa Eliza mama Wa Round Gocha kidogo DJ Gocha Yani kampuni sote Munaacha watu wa Mungu wanatoa chaso Amutuletea hata sagwati Tuletea hata mbusuro hata kalenda Watu wa Mungu wasikie fiti Ansia huyu mama Ndiye ametoka kwa ile kibanda wewe umepewa na hii Igima hakuna sita ukumekaa wewe wacha tuwashughulikie wenye wako hapa ayagoso gwate baba tiko chikotangacha sabantu totaketenseri baba ndoku Elizabeth chatini kosa mugako na chikongi tante kile ena ile toto yana bosongo ya baba baba kwabeke yange iyo lakini nande tori komeka gochiborere mugakara rebiche yabo kwabeka kubeka yango chiborere kina sanganga ni ng'ombe Leke yange ngiye igere transparent montako igubuya right Asante mwakera chinko bi Kanda baba bona kwabe gochimugondo kora geria ngoko borre kwabe ka transparently Ngori yogotokonya wewe boss ulikuwa hii ni gani Tafuta kitu hapa Sidiko tunatata mbusuro nani hawa ni wa mchanga hawana kitu Pitiko by them tutupea hata chenge Pitiko iko wapi Pitiko tunataka kitu hapa bwana wacha kutuacha hivyo bwana leta hata kama ni chenge tuatanane No bruku ile dawa ya kusike mbego No bruku leta kitu paya nyinyi ni wasuri sana ongeza kitu kama hata pagi ya soko paya leta kitu hapo hata moja sitoki mugako leta rekobi ngora chobekere Asante director ngora chobekere rekobi noyo kwa gwerere obe oya mwaka sorry Tafadhali musiende governor anakuja na numa governor tutali mongiti governor ituno muntu banchete moremereri ngochari yule ni nani yule top fanisi analeta nini ile leta haraka baba asante leta tu ini OCP nisiseme chini nyingine mtu ameletewa mbolea baba nkigwetori nkigwetori ntaka toko urege ntusai kigwetori keki tiganda rwana ngubata chibesaga onya ne keki tigango charo muntu bwate keki ga murisi ono bwe kanisa ta kurubesa rero ne gasi acha gosomigu
Haya, fanisi ndio hii mbolea sasa. Mbolea sasa ya fanisi. Mbolea ya fanisi ilikuwa imesemwa sana. Ngotokwa mwaraga. Orori. Oyo. Bwana baba naye kwa nyori. Oyo na onyore biyegu sana. Oyo. Gosoyo. Aya nkwanyore gento. Aya no moiko bwata bwo musiki nkwa gukende gagitori toira bionse. Aya mwakere cinko bigando timuki. Naye gwatema temire baba. Na ndaga tange kubika ine gya sabi. Mbiyamon. Aya DK yo gwacha musa. Eye mpaya. Ogocha ngotenga gwacha. Anya kwa irugenda Onya kwa irugenda. Onya are usikibwanje tetaribo. Toko gota. Anya tari musika ngo ukwete. Kenda yo isaransa. Nkinayo gweto ayo. No mwanafunzi gose. Mwanafunzi kayoko ire bintu. Onkole mole. Kende nkera ngori obwata kende. Tiaturaro ori koreta. Oyo ma. Eye ne bantaba kabisa. These are wonderful people. Thank you. God bless you. Minyoka bwango minyoka. Minyoka mwana ane mbusuru. Watangire kurumambi tata ne chinsu chiao. Oyo no muri bwe chinsu akotenga bunensu. Elisa baba. Bwana kweru tata umepewa hapa korianda na eyene endani kare kwa ino kiroko gora matumbo kurio siri osaganie enswe omosori na ndo kubeke endani ya togoterani endani yo kubeka rio gochikoyora na likago tioka buya buna ranchi sabu ne chonyora kana niga kino meno asante osebi gaka kendo isaranson na ya sogotera na arutari moteri bwoko no muremi amaugo ago chengu ne ndani kwa igure company yenengi ya sana ne yane na nchene yane simekere mama Margaret na era coriander oriere bigaka tari ya na moiro oyo tari koegwa baba nchugocha gwegento baito paya antaba abasiboku paya mbali abasiboku baba bono kwa boy asante mwanege nteko beke bintu ime koko ruabu na bono kogwaka nukende ogorru mwako minagansu amina nando mwana kwaba goragansu na ugako mento obongita na boigo ubekere t-shirt beka ime asante asante DJ Rumba matata tuna Sabi Okengo mama wa Kisii. Asante DJ. Asante. Aba Kristo boogire sana. Ba Kristo boogire. Asante. Babisere. Chuko gocha ba Kristo. Chugocha. Onya ko matero mo Kristo rengo ko bori ringa na lyo motu. Tali ngo Kristo gwako tenga. Ngoko boringa maneno ya kichwa muna nchema ite vifungo mingi John 3:16. For God so loved ekina kima ite na inchi na ye ntune kiao to go changa no mukristo asenge choko tenga gwatenganga anya koromo kristo onchu esa gwati yeye na bonda amwe ya enere guntanga chugoche mongala likondo wacha tuone kama ni unga leta hata bag unga feed leta hata bag tupe huyu mkristo unga sasa nyinyi ndio tuko na nyinyi unga feeds leta hata pagi hata kapag pitiko angalia kitu hapa mtatupea hata bosi leta kitu sikagocha akiokoro kutoeresa nchenkoro kwa Richard Onyoni asege songo Richard Mabad sawa magana yomotu na alio egereti amanga yomotu na mangenda kwana ayamo rwesa ukya abarumi sana isatu 14 ngego teba bali bonsi bagotanga numo konya sae abuna bwa bana banyasaye teba amina kwa gwelire ndani bona tata kwa nero komento bongo mbuya mono musini ya mono umetuletea sawati akeni guru yes sawadi ndio sinakucha sema nami naitwa Isabella ndasema kutoka Amos 3:3 can two people walk together without agreeing can two people walk together without doing what agreeing noga kwera obe na bakwe kile chisa asigweputi haya makonya wane wacha tumsaidie kitu moja
Hii sasa ndio inaitwa puo tip. Puo tip ni ya kuosha ng'ombe, kutoa vinera, kutoa magecha, kutoa kila kitu. Asante. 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 Mungu akubariki bwana. Fugo, God bless you. Ayanku agwesa what? Kwa agwesa what? Bali ba agutiriko ba. Nkwa agwae na ayanku agu. Ayanku agu toraegu. Eke Mungu gyoko gukwana lakini sagwati te yonya ngwa onya kwa agwesa what yo gutigera abandi. Na ekuni. Kebungo. My memory verse. I'm Ferris Nyaboke on Som from Mwanda. My memory verse comes from the book of Jeremiah. Chapter 33 verse 3. It says, call unto me while I'm found. I'll show you great and unsearchable things which you do not know. Say amen. Amen. Mwana minto sibeli chiombe. Kolibo mwanda ngakio mwanda wa minto wamanyire Kizungu. Asante. Kare yani otu ale gote gutra abantu beso goto bona ntugo kwande Kizungu. Amarieta nchenda sugu. Chonda sugu koru marani. Marani. Kebungo mbwate nekeiga. Ase kitabu ya Safuri 133. Safuri gose saburi. Saburi. Oh saburi. 133 verse 1. Awatebaiga. Nakiere buya. Noko gokio nene. Baito. Ekera abantu ba Kisii County. Kwa yure turi komenta bukutari komentu. Bukutana na ya. Nakia abantu baiwa. Bukutari komentu haleluya. Bukutari komentu ibona noko leteko soria sirikana ya sai. Tuangira agenda. Kana chebe ngana kutusabira tonda igoro. Tuangira igoro yi. Aya uro. Sawa. Tigabona ngirane. Kaka bangira mwakwane mono kara umugaka. Aina bendio bwate ntera kwana. Kwaro kotosungwa abagaka kwa baire boyi. Amangana yo motutu akore rabu omombi nyanchwa tenga. Aya kara omongino weka kana tindiete sana kara ngero uyu. Omongino tole to konsomera igo ndacha ndi buko kunywa mo mwana. Abaminto mwesira abakwanire mbuyamale. Bali sibosibori abandi korubencho machoge chache. Eke bungo gosoma abankolito yani abarumisa no ebungo 19 na kiaso gotaigure kwa montayama ebe bigachese na okoigure kwa montayama ogotoreka gokakoreki gogacha amen okuwate bone kwa bone buku na ritoko bo mutindi na bora nyore ngocha bu otomate musikori yo sabia na ere tomanya ine na ninche ngiche ebisiba masese mangana nenkoira Psalms 23. The Lord is my shepherd, I shall not want. Even though I walk through the valley of death. Ngocha kidogo ngocha. Abantu ngoncha te abare gari ngomongino oria. Omongina kwa igure. Ba sabama twakwabeire senge nchontore getencho maite. Onyenta tole getifi. Haya. Psalms 23. The Lord is my shepherd, I shall not want. Even though I walk through the valley of death, I shall fear no evil. Say amen. Waibiribi ine fungo ine inasema hivi: furahini Bwana katika siku zote, tena akasema furahini wabole wenu wajulikane na watu wote. Aye mama kakio toregete pi. Chaka ngora tiganda aliye sagwadi. Chaka ngora obuyo turashito mwangi togo chakomo gusa. Aya chaka bono. Wabilibi ine. Mstari wa 4. Furahini Bwana katika siku zote, tena akasema furahini wabole wenu wajulikane na watu wote, Mungu yuko karibu. Say amen. Baito baba kaki tera gocha umuntu rana kwana ire gari gokoretera ari sagwati ondo chete mabera konyo mongino nga chokale gusuma bya tatu mumuro sidiko bata na no bombusobori obake tena gocha wa gwesagwati baba kwate. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na nje ngale gosome gitabu kurwa bagaratia ye moisa na ema gotebaiga enchiri endeteri na kimwantigire ga monjo keire enchiri ende ya kwa enchiri endeteri. Amen. Kai tell amen. Na nabo begete yanga aromu na mama mwakanisa kabisa sukagocha bana baba yuke. Kwa hiyo ora to kori no mototo le tando gusuma iliyo ka. Tokorosia masikio gusuma gako ndara nkuri. Nkorosia masikio ba. Abe smart. Wairire buya. Amangana no motuni gago chikoruko rwa segetabu ge korukunga Safuri
127. Omonto kwagache nyomba niga okore gasi yabusa kolendo noyo kolenda niga okore gasi yabusa omonto kolenda Nyasaye. Nabakwe gukwana gobori. Hallelujah. Tatongaine tiake. Hallelujah. Nabakwe gukwana igo. Hallelujah. Okay, asante. Hallelujah. Amjambo. Amangana nakurwa saba garatia isanemo. Bagaratia isanemo. Ochakire kianda. Chakire kiando. Gego teba. Timoro sa kokorama ya. Naki ekeremura akorama ya. Mucha kogesa mutakordigi. Mutakuetie mioyo. Hallelujah. Amen. Nando kuja komenta ka lollipop ka ngora iga. Abantu mbere bako ba ebiegu aga. Ebiegu original. Odora kuni kara kuni abangene ebintu ene byabangene. Ekamokere. Anje nabakwani bairire buya. Oh, kara oyo. Akaba kara. Mangana no matu. Yatonya kubanja nali chikamba nechi nyinge tunamu. First Thessalonians chapter 5 verse 17 it says pray without ceasing. Pray without ceasing. Saba mo tarigo akima mwaro sumat. Easy TV. Ubwansu bwomogusi. Wasaba ebeso isane meke bunge kamo. Nero nigego tebaiga. Abana moigwera baibori baina soma nekiagero na bworonge basike isona nyoko naria matukara bamanga sense okaiguna chioba Nyasaye. Amen. Okaiguna chioba Nyasaye. Araliago kuna. Sawa bonza. Gavana itonchirare gocha I can see from a distance nko babanga tole. Wacha tu hand over pale gavana anapoingia tusimame wote. Gavana wetu anapoingia. Asante kwa heshima DJ, utupe ngoma tunapomkaribisha gavana wetu, gavana wa pili, gavana mchapakazi Mheshimiwa Paul Simbarati. Wote kwa heshima tusimame. Kama una miguu miwili Mungu amekubariki, wote tusimame. DJ unatupa ngoma tunapomkaribisha gavana. Gavana sasa ameingia na anakaribishwa na wajumbe ambao ni wafanyakazi wetu wa county government, akiwakilishwa na mawaziri kutoka idara mbalimbali, waziri wa kilimo, waziri wa administration, waziri wa lands, waziri wa public works na mawaziri wengine wote wakiwemo kumkaribisha gavana katika siku hii yetu ya leo, ambapo vile kwa umbali naona ndugu zetu kutoka naona kina Umando na grupu yake. Asante. Namuona chief of staff wako pale wote. Gavana sasa anawasiliana na mwelekeza. Sasa DJ naomba utupe ngoma tunapomkaribisha gavana anapoingia. Vile namuona chief officer agriculture, ni ishara kwa akiingia atatembelea kila kibanda kabla hajakuja kuketi. Kwa hivyo anapopita kwenye kipanda chenu nafikiri umejipanga vizuri kwa sababu mkuu ameelekezwa. Karibu muumini. Oyugo Simba na timbu yale baitu. Ominta bagaka ni tembu ya muli. DJ tuangalie sauti. Baba. Adjust sauti DJ Devi, hiyo sauti inalia vile. Yewa kumwa no mitonka bakanya. Kigusenga kora banyina baituri mariuka. Kigusenga kora banyina baitunga imwacha. Ominto Simba na timbu yale. Haya DJ punguza sauti kwa sababu gavana anaelezewa tucheze chini, anaelezewa kipanda baada ya kipanda vile inavyo upande huu wetu wa Kisii County de Karansa ikanye sit down no we Karansa. Sasa hivi gavana wetu ako katika kipanda ile tunasema soil tester, ile inayokagua mchanga kama unafaa kwa kupandwa nini. Hako hapo kisha anapomaliza kipanda hicho ataingia kwa Enokem Agrovet Limited inayoongozwa na Daktari Enoch. Kisha baadaye ataenda Seeds Company Limited. Baadaye ataingia OCB Mobile
Tutembea vipanda vyote kuhakikisha amesikiza yote. Kwa sasa yuko katika kipanda ambao tunasema wanaokagua au wakaguzi wa mchanga, soil testing, ambao watatuambia tunastahili kupanda nini, mahindi, mboga gani, miti gani, ndio watastahili kutuambia. Ndugu wananchi ambao mmefika, anapotembea vile tuko live Ndizi TV. Nadhani MC aliyetangulia ashawaambia tuko live Ndizi TV. Kwa hivyo unapotembea, unaposmile, chunga sana. Kipanda ni soil testing, kisha ataingia Enokem, inaongozwa na Daktari Enoch, ambao sana sana inahusika na mbegu, madawa ya mifugo, chakula za wanyama wote, wanyama ambao tunakaa nao, vile wanyama ambao wanakaa msituni. Vile hapo Enokem, daktari ataeleza vipi kazi inapofanyika katika upande huu. Kisha baadaye tutaingia African Seeds Company. Gavana vile atapita hapo. Kwa hivyo wananchi, vipanda vyote atatembea. Kwa sababu tuko live, ndio maana tumekatiza ngoma zetu. Burudani tumekatiza kidogo kwa sababu tuko live kwa zetu za hapa Kisii, na pamoja na TV zetu taifa, nchi ya Citizen, KBC na zingine. Ndizi hivi tuko live Kisii FM 94.1. Gavana wetu, gavana wa pili mchapakazi, anazidi amemaliza kipanda cha kwanza, soil testing. Anawashukuru wananchi wa kipanda hiyo. Kipanda hili Enokem amepita. Seeds come after Speedy anapita hapo. Sasa ndugu wananchi wote, naomba tusimamishe tunapomkaribisha. Tusimame wote kwa heshima DJ, tunapomkaribisha gavana wetu. Aje baba mto obe simbo minto simba mbuyole egaba nengia kakikora. Karibu sana, makofi kwa gavana wetu. Chapakazi ana wakati. Asante DJ. Asante DJ. Kwa heshima wote, naomba tuweze simama kwa ruhusa ya gavana wetu, tupate wimbo wa taifa. DJ, tupatie wimbo wa taifa. Asante. Check. Asante. Kwa
Kwa ruhusa yako Governor, naomba tuweze kupata maombi mafupi. Pastor Mogire, tafadhali tuongoze kwa maombi mafupi. Naomba mic nyingine. Jinsi tulivyo tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, tuna wingi wa shukurani kwa kutuwezesha sisi zote kukusanyika katika uwanja huu ili tujifunze juu ya mchanga ambao tuutumia kwa ajili ya kukusa chakula. Sasa kiongozi wetu, gavana wa jimbo letu, amefika ili kushuhudia na kutangaza sherehe hii kuwa ya wazi na kutumika kwa wakulima wetu. Tuomba ya kwamba uwepo wako uwe katikati yetu, tuongoze kwa kila jambo, ili mwisho wa kila jambo jina lako lizidi kuinuliwa, kwa sababu kupitia kwa njia hii watu wako wamenufaika na maisha yatasonga mbele, tukisubiri maisha yajayo ambayo ni ya milele, ambayo umeahidi kila mmoja wetu. Mapenzi yako yatendeke, ni katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Haya, tunaomba kila mtu aseme amen. Hebu tusalamiane. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Asante sana Your Excellency the Governor. Kulingana na hali ya anga vile tunaona, tutafupisha kidogo kwa sababu hali ya anga sio nzuri na tunataka mvua. Ningependa nichukue fursa hii nimuite Chief Officer Agriculture. Ningependa nimuite kwa heshima kabisa Chief Officer Agriculture. Mpigie makofi tafadhali ndugu yetu aweze kuchukua kutoka hapo. Thank you so much. Your Excellency, the CCM representing agriculture, all protocol observed. Let me say, Biyamole Mwensi, Biyamole Nainde. Because of time, I would like to invite those guests who have our guests who have come from very far, and more specifically those who have seen us move all through for the last 5 years on the engagement of county farmers and our county government. Allow me at this point to call Bwana Mwadime and the team. You can just wave your team and then you can say a word and the synopsis of the whole function. Mwadime, yeah, you can come in. Thank you, Bwana Chief Officer. Your Excellency the Governor, Your Excellency Deputy Governor, the MCAs around, the Department of Agriculture, farmers, business persons, and all exhibitors, and most of farmers. I'm so honored to be here today to just appreciate the support that we have seen through the years as we support the county government in issues pertaining to agriculture. To start with, Your Excellency, Kenya Crops and Dairy Market Systems activity is an activity that is funded by USAID and is working in 12 counties in the country, 9 of which are in the larger western and 3 of which are in eastern. And Kisii County happens to be one of them. Over the years, we have received a lot of support from Kisii County, with the Kisii Department of Agriculture initiating programs and approaching us for support as KCDMS, and we have been able to work with more than 34,000 farmers within the county. And also, Your Excellency, the issues of soil have been a major key deterrent to productivity in the region. So KCDMS, in this last phase of implementation, have 3 broad objectives in supporting farmers. One of which is to cushion farmers against the microeconomic shocks resulting from the Russian and Ukraine conflict. Secondly, KCDMS is supporting farmers to address issues that are pertinent regarding the increased cost of inputs and specifically fertilizers. And thirdly, KCDMS is working towards supporting farmers to build resilience
and bounce back into the mainstream agriculture, given that inflation is rising and the exchange rate is also working very poorly. So with this, we saw an opportunity to support farmers in addressing soil fertility issues, and the county government have been very proactive in supporting this venture, and I really do appreciate and want to appreciate the county government of Kisii for the support and for the initiation of this kind of activity. With those many remarks, thank you very much. The team from KSDMS, maybe you just wave. Thank you, Isaac. All protocol observed. My name is Seth Yake. I'm the Technical Director in charge of productivity in the Kenya Crops and Dairy Market Systems activity. Thank you very much. Thank you, KZDMS. Allow me to call our soil scientist, Dr. Esther Gikonyo from Karo, to give a speech. Thank you. Thank you, Chief Officer, His Excellency, and His Excellency the Deputy Governor. I also would want to acknowledge the Ministry of Agriculture Department in Kisii, and also all the county officials in Kisii. I thank you so much this afternoon for giving me this opportunity. As it has been said, I come from Karo. I work for Karo, and I'm based in Nairobi, where we have the premier laboratories for agriculture in this country. It is a laboratory where all analysis and tests started in the 1924, and therefore we have a wide experience of soil testing and analysis. I want to say that this is a very, very important day in Kisii, because we recognize that the root cause of the declining food production in this country is soil fertility. And therefore, I view this one as a very important activity whereby all the stakeholders that are gathered here today are addressing the issue of soil fertility. In soil fertility, we actually know that crops feed from the soil, and therefore all the minerals that are required by the plants come from the soil. The same minerals are taken up into the food chain and to the human beings. And therefore, as we look at soil fertility, it is not only for crop production, but also for human health, because you are what you eat. And one important thing that these stakeholders, the KCDMS and the FIPS, have identified is the issue of soil pH, which is a measure of the soil acidity. And this is a very, very important soil parameter, because it determines the availability of all the minerals that are in the soil required by the plants for productivity. And at the same time, soil pH also controls the uptake of the micronutrients in the soil that are also important in human health. And therefore, I really thank the organizers of this activity, and also the KCDMS and the FIPS for identifying the root cause of the major thing in soil fertility, which is the soil pH. And they have come up with portable equipment that you measure the soil pH even at the farm level. And from there, then the diagnosis will be made, and a recommendation will be given on how to sort out the issue of acidity. And I want to say that from our research work, by applying the lime
which neutralizes the acidity, and then using the fertilizers that have been subsidized by our government, we will be able to produce more so that we can secure food security and nutrition security. Thank you. Thank you so much, Dr. Ali. Allow me at this juncture to recognize my colleague, Madam Agnes Choti, is in charge of livestock, fisheries and veterinary services, Chief Officer. Allow me at this time, Your Excellency, to call Ondabu to kindly bring you in to give a speech to our farmers and the exhibitors. Thank you. Your Excellency, may I take this opportunity just to welcome you to this function. My name is Daniel Ondabu Nyakundi, CEC Public Service and Administration in the Office of the Governor. And because of the rains, and we have seen the situation, Your Excellency, may I request you most sincerely to come and give your speech. Welcome. Tuketi tu tafadhali. Tuketi. I will be very brief. Abantu bami nto mole. Yangu to kwana ni gandoros no mole. No mole. Mbia mono. Allow me, you know, Daktari, I saw you, the spirit had taken you over. Where is Dr. Gikonyo? Yes. you had decided now to preach. That was good. Allow me to apologize to have come late. It's because I've had so many meetings. I've realized I've not taken even water from morning. I had the first thing, the team of care in the morning. I met guys of Kiwa Cancer from the US. Right now I'm from another meeting of USAID again, helping our farmers here at ATC. And I want to ask the organizers, tafadhali, hii vitu bwana mtafanya nizeeke like a minute. Kwa sababu from morning I've been on everything. Mtaniruhusu kwamba we must be able to mngekata ingine leo, ingine tufanye hata kesho, ndiposa tufanye, but tumemaliza. Allow me first to mention abantu aminto mbia mono esechikura mwanga akirete kiara bande ndro mirana. Thank you so much. And I'm seeing so many faces from all over. Asanteni sana kwa kura ambao mlinipigia. I didn't expect. Unajua mimi nimedhania ni one boot. Nikuje nionyeshwe vile mchange na pimwa. Lakini nimegundua kwamba ilikuwa kwamba ni kazi kubwa. Until I'm regretting. Again, I'm finishing from here. I'm meeting another team ya CDC at my office who are leaving again this afternoon to Nairobi. Our whole team which was in Homa Bay, our partners that I need to meet. You allow me to read it through a small statement I had made. And, my deputy governor is not around. He has some issues that he's attending in Nairobi. Members of the county assembly, some who are here, CCMs, county staff, distinguished guests, farmers and stakeholders present here today. Good afternoon. I'm pleased to grace this function because we are dealing with the matters of soil health and soil fertility. As you all know, Kisii is an agricultural county and our soil are arable, but we are faced with the challenging of diminishing land size. This is causing our soil to be exhausted due to the tilling our farmers undertake year in, year out. It is important, therefore, to have a moment like this to think and to take stock of the state of our soil and seek intervention towards improvement of soil fertility to help boost crop production. I spoke to some of my friends from Israel. They told me there is a big problem in the soil because it is poisoned
poisoned because of fertilizer we have been putting in. The more we till it, the more it loses its fertility. Again, today it's come a day for realization that we can improve our soil. I've seen it through that first boot that I passed through, how it is tested and what we can put. If you don't have lime, I was asking my people here, if you don't have lime, what do you have next? Livu, ash. It acts like kiek na lime. But I don't want to be a scientist. Dr. Konyo is here. She'll tell me that Governor, don't go that route. Lime could be the best medicine to have it. But more importantly, USAID, they are great partners in this business. And USAID, again, as I just mentioned in the meeting I was in, you can imagine this money they are saving from their own citizen, the taxes they are correcting from their citizen and helping us. We are going to be in charge of those resources properly. We must take stock of every coin coming in helping our people. Kwa hivyo ile mambo watu wanaamka asubuhi eti pesa zimetoka Amerika, zimetoka wapi, wanataka kuweka kwa mfuko, it will come to an end. Lazima ikuje tu mwisho. Allow me to continue reading my statement. It's important to know that here in Kisii, we are known for agricultural production, especially in the production of famous banana or matoke. Our traditional vegetables are many food crops. Again, yesterday I was meeting with another team from the US who are specialized in chinyeni vegetables. They were with me the whole evening. We were discussing about linogu, lisosa, endrema from Minnesota, University of Minnesota. They are doing that. Igongambi yatole abana baitu bakali ngumbu bagende tusime kalino na bora beto ni lino chingumbu lino bono ndikali ngumbu chinsaga nchire ngumbu bado tebringa kito cha okora na aga chire echiro ya marani echiro ya magena negende takwaga chunkwaga chire. Allow me to state, but the bedrock of what we are famously known for, our soil are ailing, and this makes this day not only historic but one of the most important days in our county. Therefore, it is with great pressure that I welcome you all to this year's inauguration of Kisii County Soil Health Facility Day. As I've walked around and visited many, of course not many, both, I'm excited of the explanation I go there. My administration is committed to harness heavy effort to promote sustainable soil management techniques in the county. Allow me to say, our farmers receive $1.9 million of farm sale and 2.4 million US sales. Because of the rains, you will allow me to mention two things. This thing was long. I want to appeal that we need to join hands as a community to address problem of climate change and land degradation, which endangers our livelihood and our soil. I urge all of you to support this initiative, to work together and build a better and more sustainable future for our county and nation. Let us continue to invest in the health of our community and to take care of our soil. Thank you. Nimeruka vitu nyingi sana. You'll allow me niruka nyingi sana because nimeogopa mvua iko nyingi. For our visitors, we want to thank you. I wish that you will take me into a room and educate me. So that I'm a very good teacher when taught properly.
if you agree with me, again, the Department of Agriculture, led by our CECs and the chief officers, you guys, I need to meet all these people. My brother Enokem, I saw there was something mentioned about yourself here. I may not mention it, but I want to encourage you. You've been doing a good job. Let us see how we can help each other in improving our production. Abantu baminto tigankolere gagwe senge njo obwobo bwembura lakini ndoje ngayaga umuntu narozi bireke rundu mwasi wa mapema igongo etere nganchere ntebe ke Gusii. Allow me to say this one ne ke Gusii. Abantu baminto amarabaya abantu n'abanchali ege sukali kiale ngoro gekor kuwanjare keke reronkero igo muchando noro out of soil testing togo koraga iga na botocha kumanyanga ki narali acidity ya maraba ya chire mono umule lime I'm told that bag is only 500 shillings. As a county again, I think we need to put into forward budget something to assist the farmers who are serious farmers, tuwanunulie, tuwape ile lime. And I want to direct the Department of Agriculture again, you will make deliberate efforts, form groups at the ward level so that we can test the soil, we improve on it. Watu wetu hata kama ni shamba ni ndogo, tuone kama there is production. Kwa hivyo the Department of Agriculture tafadhali hakikisha anytime soon you are meeting discussion ni vipi tuna save our land, our soil is important. Number 2, abantu baminto tinko maya amatukaya maliogo na ali nyagitali nyagitali kichita hiyo ntebingo maliogo kwanya kwenda nyagitali ose ukoigwa amaliogo naro lieta hiyo amarani ayos amarani amaliogo naro nyamacha amaliogo naro magencha amaliogo naro tali maliogo amaliogo alinaro agotoka level 1 toiwana ine amaliogo naro agotoka dispensary naro agotoka level 4 naro agotoka level 5 alia level 5 ta agotoka level 1 lakini ndaide ngakira abantu banya cheki mbabwatu munyagitali gakonia amaliogo nyagitali mbia mono ndaite kuburiga lazima mubaba skali ba maliogo togende nyagitali obugolia amaliogo chikubeka mwago ngano chorwale amaliogo county nkogolere tobasa kubugoli malio tobasa kwayo maliogo mange system ngokolere gas omwelio wiki onyatalie president egocha maambigaiga wiki egocha nkoyego mule mwenspi chi form chi basari chi abana igoro omonto olio nko print chi form na etwe igongo twali chi form wikamambia gaki onyaye gukonyara koiro omwana school to basa wa apply olio no maeto monto motake kenyoro tiga apply lakini kere ward na nyeire chi milioni 3 budget egocha ntwatebe tengonye kini tole gochi chi milioni 4 yani sana nali abana baragende school naende bali mukuru research ward abayeshimiwa baino aba MC n'abantu abayabale nandi kibara abantu abaya aba MC embali wakali kotebya abantu ngamo basakoru ebango tigamba boli montonde bwensi okubatebitaru ebango nto korusi besa chie wodi yemo toire osoli otatageti koru ebango nto koigwana boigo abantu bakore biashara baru ebango tunyare kweyagacha abantu baminto
chibesa nechinyinge chirororo lakini abantu karibu 23 ebaroseti eraini yoboibi manyanga chibesa twabwente wakana mna madeni echiarenge 1.6 billion lakini ekero twabegete tochi tukamulika etwanyola chibesa choka to wakana milioni 230 ngaba sacha bande n'abasubati bande batahite gutama n'echibesa 1.4 billion ona nga simba lenda nga security yao injeti ndikobo abaibi tokomera na motu ulioko ba moyo abe moyo ulioko kwa akwa bantu mbakuibira bantu baito mpaka n'abantu bacandegete pareta iyo ndorakora para ECD birasi ndorakora amasomo narato okwana emigondo yaito kweteli bagachibesa omonto akoiba milioni 100 ose bilioni emu nabo tokogora lime togende torosi emigondo omonto aoni chinye nigo sasumeke no enenyanya chinyanya nkwa majira matuka yaga yaya because of the assisted igabantu baminto ngokwana igekera ni maitenga ki abangina abange mbalega batali kuwige songo talibo kosenege songo ga bawo kwanaga munganjire mbaboli chibesa chiro chinkolenda tole na chiri chigotoka tugole no ela emeye no buyo obuya abantu baitu bakoleki basumekire ndaga. With those many remarks, allow me to appreciate and allow that this exhibition to continue. I hope our partners hata maji sijui kama umepeana maji. Unaona kuna wazee hapa bwana who are the organizers wewe nani Emmanuel. Enchara wiweta abantu balire lakini enchara nene alitukolimo. Ninja na banyuri ndagira. Yes, sir. Okay. Aya na igule consultation nege ndrete abanda babalete ga yani ngakimura ikega mugende busa lakini abageni kibato lete iro byo a team the USAID, don't worry, my brother, I'm told there is a consultation. Chai bwana, maji hata maji. USAID pesa kubwa, nyinyi ni wa Amerika. Kwa hivyo wewe utaangalia vile utaongea na watu. Kwa hayo mengi nikubalie niingie katika mkutano nyingine. Tafadhali, Mungu awabariki. Baada ya wiki hii rais akitoka hapa, we are coming go chande to the wards. Nalinda sera abantu lima abantu bibiro goseru ninche go chande kura nchiyo chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii. DJ tumpige makofi gavana wetu. Maombi DJ. Asante. Sasa abantu baminte toko motigo mogavana eragende program etoko genda ne program esengencho yoko mo release DJ tupatie stanza moja ya national anthem kisha tumruhusu gavana wetu aondoke. Tunaendelea wote tusimame wote. DJ
toikaranse muna toleigo mugavana gagocoka so that we can proceed. Asante. Yes. Simara minato koye yogi yaito Auro simara minato koye goto konya Auro simara minato koye Aito Usinjengo tera ndera bosongo yaito Usinjengo tera ndera bosongo yaito Kurutwa nyore to. Asante kijana wetu Ombiro. Tafadhali wananchi wote tunabaki DJ kidogo wananchi kwa heshima tunaomba tutabaki wote tuendelee na shughuli, tumruhusu gavana yetu kwa sababu ana shughuli zingine mingi. Anapoendelea sisi tubaki tuendelee na kazi vile ilikuwa. MC alikuwa anaendelea, John Juma anaweza endelea tafadhali. DJ Principal Mulei. Kidogo DJ, kidogo turudi kwa CEO Agriculture atuelekeze tunapoendelea. Tafadhali CEO. Principal, you can call for me the principal. Yeah. Principal ATC please. Tafadhali Principal ATC unahitajika na Chief of Bwana Momanyi, Chief Officer Agriculture. Asante Principal. Kigima na Boko Tonyora asoro gonko Gusii Niji County chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge Nigo Tonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Dizi TV nigo turine kirenga ekiyo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Dizi TV obwensu uomo Gusii. Dizi TV obwensu uomo Gusii nigo bono ya nikirunde kerene nego korentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nuku Kigima na Boko Tonyora asoro gonko Gusii Niji County chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge Nigo Tonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Dizi TV nigo turine kirenga ekiyo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Dizi TV obwensu uomo Gusii. Dizi TV uomo Gusii.